Hello, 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 hello. Good evening, everyone. Good evening. Good evening, negating in your TV. Good evening, quiero montar si muere. No, estoy más bueno, bueno, todo se ha hecho. We are late. Tu año de vaca y van a echar de 30 minutes. Okay. Na barora bana ba mintu karibu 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 sana. Jacqueline Kimonga whatever she's watching. Jacqueline Kimonga, how are you my dear? Hey. Learn to 254 yakuruku rogilan. Muchukuru na korodina kibona, how are you muchukuru whatever ala ala nini muchukuru. Mwensi pi karibu maiga. Karibu, karibu, and again, tukuna Leticia Kombago teba tuned in from Getengere Yichiduka. Wow. Thank you so much, Leticia Kombo. Guys, ngoteba nganaki karibu gocha maiga. Navo moko gandari YouTube channel. YouTube channel mo subscribe. Tika nara wabikira kwanze link iga iga. Tika mba wabikira link. Alright. E link inge yu na share link. E link inge yu yoro tete kuto join in my studio. E link inge yu. Yoro tete kuswa YouTube. E link inge ya YouTube. Ya Yunuke the Comedian. YouTube yenenge yu ege tinginye TV. Na bumo kuto join live maiga. Getinginya TV. No mo to join live maiga. Bali moraba gani maiga bali mo ko wache show. Ye korukunga egetinginya TV live show. No mo ko to nyoraga egetinginya mo ko kwenda Facebook unto kwate page e koruku egetinginya TV. Follow, like, nande share na bantu bande si group chirimore. Mo ko swa YouTube mo mo ko nyore egetinginya TV YouTube subscribe. Watch a show na ande share and igo kabisa will appreciate. Pia no nyigari you look at the comedian, subscribe, watch na share. Thank you so much, guys. Emi Nyaps, yako tebanga naki, she's tuned in. Thank you so much, Emi Nyaps. We are here, guys. Wano tupa kanyote kabisa. Jason Mosetti, okay. Sweetness of Love, also ile maiga. Jason Mosetti, where are you? Okay, karibu sana. Okay, ntubwate Informatrix Production. Informatrix Production, yenerone YouTube channel, irari YouTube. Na bumoko suwaro, rumu subscribe wako tebanga. You know care, Informatrix inakuanga ni channel ya vipindi za Kiswahili. Wale wenye mnapenda movies za Kiswahili, comedy na drama ya Kiswahili. Pia kuna set books, barimote itako watch. Suwari YouTube ya Informatrix Production, you subscribe, watch na mshare. Aya Informatrix Production anasema, ako tuned in kama kawa. Karibu sana Informatrix Production. Uzito, I can see you. Thank you so much. Becky, nito wate kika Sweetness of Love nere. Na wate YouTube channel ya kuluku Sweetness of Love. Suwaro romo subscribe, mulike, mshare. Kabisa, kabisa. Tuende, tukienda. Hapa ni kusaidiana. Aya. Ege tinginya TV. Una na wate viswari YouTube. Mo subscribe getting in your TV channel. Na you look at the comedian. Mo subscribe. Thank you so much. But if I could be linking on a year, let me share the link. A link in you to join Igaiga in Gakwa studio. We share. Let's talk about a topic in saying, Ying, Yavari Moroche on your wet answer. Let's call a topic. Muhim Kavisa Sana, a topic in you to depend on Gungalea Sana Sana.
Thank you so much. Thank you so much, guys. Hi, a sweetness of love. My dear, say hi to people. Na before you say hi to people, tungependa sana utuanzishie kwa maombi tafadhali. Tuanzishie kwa maombi tumanya kuendelea. Thank you. Okay. Toire birengera lya sugo saba. Baba katika jina la Yesu Kristo na kushukuru na nakuinua Jehova. Thank you God for your protection from the morning until this time. Baba tunapoenda kwanza show tunaomba ukaweze kutuongoza baba mpaka wakati tutakapomaliza Jehova. Hayo machache yenye nimeomba yafike kwako in the name of Jesus Christ I pray and believe. Amen. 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 Thank you so much, sweetness of love. Thank you for your prayers. Najua show itakuwa moto sana. Itakuwa moto sana. Itakuwa lovely. Watu waingie hapa ndani. Watu waambie kama wako na marafiki wachoyo. Ni wachoyo ama marafiki wenye wako na wivu. Wale marafiki wenye kuanga na wivu. Wale watu wakiona unaendelea inawawasha. Wale watu wakiona opportunity imecome your way badala wakuwe so happy for you bado wanasikia wivu. Wale watu wakiona kuna watu wametokelezea wanataka wakusaidie wao inawawasha wanaenda kando kuongea vibaya. Wale watu wenye wanaona support inacome your way wanaiblock. Sasa ndio tunataka kujua kuna mtu ako na rafiki ama family friend ama mtu tu mwenye anamjua mwenye amewahi kuwa na hiyo wivu yaani ama we hata we personally may kuwa jealous, may feel jealous of something or may feel jealous of your friend ukiona amekuwa successful ama may kuwa na rafiki mwenye anakuanga na wivu na wewe. Sasa ndio hiyo watu wa stream hapa ndani tu share kabisa kabisa tunataka kuongelelea nani ameweka macross hao watu and how do you deal with them. Una avoid ama unafanya nini like kama utaki kukosana na watu kama hao kama utaki kuleta ile beef kwe yani like kama ni vita ni war how do you deal with these guys. Thank you so much karibuni Jacqueline Numambi ako tevanga. Amen Jacqueline Numambi, thank you so much kumbe tulikuwa pamoja kwa maombi. Thank you so much. Makas Uju anasema hello my sweethearts, hello to you my dear, how are you? You are most welcome. Then Mzito, Mzito Show anasema niko ndani kama kawa. Mzito Show hii ni YouTube channel ya Mzito Show, watu wenye wanataka kusubscribe ya na kuanga na zile vipindi za Kiswahili mtampata pale YouTube channel, msubscribe, anajiita Mzito Show. Mzito Show karibu hapa ndani. Kutana na Egetinginya TV, subscribe Egetinginya TV, ingia pale Facebook page Egetinginya TV, follow hiyo page na like na share kabisa. Ebazu muingie pale YouTube kuna Mzito Show msubscribe. Ni hapa ni kuana hapa boostiana kuna Informatrix Production pia msubscribe kabisa kabisa tuendelee. Karibu sana Mzito Show, nimekuona big up, karibu. Makas Uju anasalimia Umbogo ako boringa na ki Umbogo, how is you? Very good. Very much. Make a view to make yako please. Aya kuna Jason Moseti. Jason Moseti, where are you? Jason Moseti, mic yake iko on, kamera yake iko on. Sijui ako behind wapi. Haya. Tukiendelea, Gertrude Nyamari pia yeye nadhani ni YouTube channel ako nayo, anasema salimiana studio. Tumesalimika my dear, how are you? Aya pia Gertrude Nyamari najua hii ni YouTube channel ako nayo, hivyo tuingie huko YouTube pia yetu msupport kwa kusubscribe Gertrude Nyamari. Thank you so much Gertrude. Gertrude mwambie hivi. Mama Belden. Mama nadhani huyu ni Mama Belden ameingia. Mama Belden Leni. You are most welcome. Umbogo, say hi to people please. Salimia okay, watu okay. Alafu Mama Belden pia salimia watu. Ngoja ni niongee kidogo.
Nimeona hapa Mama Belden, nimeona Sweetness of Love and my the only queen and the only one who is unique, the comedian mwenye analeta show, mwenye na control, and the guys who are watching this show every day, I welcome you all, and na wasalimu sana na na wakaribisha kwa hii show yetu. Awa mnaingia kina Gertrude, mkingia kutoka kwa YouTube channel. We have a platform, a new platform, yenye inaitwa Ege Tinginye TV, yenye ina support kama unatoka kwa YouTube channel. Tumeconnect YouTube channel ya Unique the Comedian, sababu mmemjua, mnamuonanga huko akieka episodes, but we have connected. So basically, ukisupport, watch Unique the Comedian, in the same time subscribe, and in the same time subscribe to Ege Tinginye Television, sababu it's the same thing yenye ime link up kuleta hizi vitu zote. So hiyo tunasema support talent, support msanii. Okay, we get to the anasema I'm good, salimiana kwa studio. Joseph Wakera anasema niko ndani ndani kabisa, ingia ndani na uingie ndani ndani ndani. Abana wa minto, I'm so happy that you are in here, and I'm glad that we are moving forward, and support this show. Unajua, you're coming here, your presence, your support, your commitment is so important to everything. Ile kitu yote, unajua kama umeona kama Sweetness of Love, venye umekaa hapo, unasikiliza, una comment, una make everything. Hiyo kitu yote ina make kitu inaitwa support kwa hii TV, ama ina make support to everybody, sababu hii ni platform. In the same time inasaidia mtu, na pia wewe inakusaidia, na pia mimi inanisaidia, sababu kutukileta mchadra kama huyu, unasaidia Yunke, unasaidia Mama Belden, unasaidia wewe. Unajua kuna vitu singine na pick inanisaidia, kuna singine una pick inakusaidia. So this platform iko na mambo mengi, and we share and we do everything. So what I'm saying is that we welcome you, and please, for your kindness, invite your fellow friends wakuje kwa platform, and in the same time, because we need this platform to grow, share it with your friends. Thank you so much, Yunke, for giving me this mic, and I'm gonna return it back to you. Yunke? Yunke, you hear me? Okay, fine. Nakupata. I said that you gave me the mic, and I want to send it back to you. Okay, thank you so much. All right. Geti, aki leo Geti ameingia hapa ndani. Huyu ndio yule anaitwanga Geti Geish, ameingia hapa ndani. Isoe Jason, link. Isoe Jason ndio hiyo link. Hapo Isoe Jason, link iko hapo. Kwa wale wenye mnaingia sahi, studio sahi, mko kwa studio, mko kwa Ege Tinginye TV live, mko kwa Unique the Comedian live, mko kwa Ege Tinginye TV bado live. Na wale wenye mnaingia sahi, tafadhali tunawaomba, kwa hizo comments zenye mnapitia hapo, mkiziangalia vizuri comments, kuna watu wako na YouTube channels,
kuna Egeting Nye TV, mwingie uko msubscribe. Kuna Yunuke the Comedian, mwingie uko msubscribe. Kuna Jacqueline Kimonge, mwingie kwa YouTube channel yake msubscribe. Kuna Learn 254, mwingie uko msubscribe. Kuna Informatrix Production, mwingie uko msubscribe please. Kuna Gertrude Nyamari, mwingie uko msubscribe, hiyo ni support. Kuna Mzito Show, mwingie uko tafadhali pia msubscribe. Thank you so much guys, karibuni sana. Makasujwa nasema tuma links please, ndio hiyo link tumeweka hapo Makazuju, links za YouTube, angalia kwa comments zenye watu wamecomment hapa, usubscribe kwa channels zao. Isoe Jason anasema, Joseph Okeri alisema niko ndani kama kawa. Thank you so much Joseph. Gertrude Nyamari anasalimia Jacqueline anasema hi, thank you so much guys, you are most welcome. Ati kuna mtu sahi anaitwa, kuna mtu anaitwa umama YB. Hey, dabo kara kara wa hata nisome nime hata nisome comment ya Dagra Satika. Yes, he saw Dagra Satika agote banga nyagisai nyakoe rock doom kabisa. I appreciate you so much. Tauko anajiita Nyagoseta TV, musubscribe please, that's the mapema support we need. Isoejason yako teba tuma link hapa. Isoejason tumeeka link, hata tumeeka link. Okay, tunaeka tena. Okay. Makazuju anawasalimia Dabokara, mambo sweetheart, anakusalimia. Dabokara umesalimiwa leo uko umama. Ati umama why me? Wah. Anyways, thank you guys. Dabokara, tusalimie ukimaliza kutusalimia, tuende kwa geti atusalimie alafu turudi kwa Beki aongeleshe watu then atuongeleshe kuhusu topiki ya leo. Beki ndiye atatufungulia kwanza, Sweetness of Love ndiye atatufungulia mjadala wa siku ya leo, wa mada ya siku ya leo. Ikini Kiswahili. All right, habari zenu? Ni Kiswahili na kwa anaga. Mimi hapana jokes Kiswahili. Mimi hapana jokes Kiswahili. Naona mko salama. Hiyo lugha tasielewa vizuri. Lakini tu nimewamisi ninaona tu nipita hapa. Nimeambia Douglas Yadika kuja hapa BBC Fikri. Na muende kwa hiyo the TV mu subscribe mu like. Na muende kwa TV mu like. Muende kwa TV so pendane. Alafu niko hapa nyuma ya tent. Oh, nilisahau kusalimia Omboga. Yeah. Oh, nilisahau Omboga habari wako? Mzuri kwangu. Akili naona sikuizo mako mkubwa. Hivi naona unagura nini hiyo tafadhali? Uliza siri ya maisha utaambiwa. Siri ya maisha. Ni kukura vizuri na kurara mapema na kuamka leo.
Hata mtapata mzee Amerika anasatuza mimi. Tuko sisi ndio tuko. Harakisha. Hii hapana, hii ndogo ndogo, nataka ile kubwa kubwa. Hii ndogo ndogo hapana, nataka hiyo. Harakisha, mapema mbuya. Naitwa mapema ni haraka. Like mapema, mapema is quick. Naona. All right. Aya, umama wae mi mute nini yako sasa maiki yako. Ati umama wae miwa haki. Elitari baba na buku wali ligeti. Apana. Wacha ni wambia. Umama wae mi mute maiki yako. Ni mute. Umama wae mi last time. Sote niongea. Hii jina yangu. Hii jina yangu dabogana na umama. Jina yangu. Mama hakuna mwenye anasaiba hii jina yangu. Mimi peke yangu best dabogana. Nimeenda. Msiba jina yangu. Thank you so much. Very great woman that I love from the side of the world. Uni yule alikuwa anasema hataki vijana, anataka wazee wa 45 kwenda juu. Ndugu yake anaitwa Ngadabokara aka umama wae mi aka the only craziest lady negating in TV. Mapema. All right. Mapema. Mapema mbuya. Okay. Meanwhile, acha tuende, acha tuende. Ngoja ngoja kidogo. Kuna mama hapa anajiita Lillian Lens. Anasema yani yunuke ungeni show uko live. Mwambie tuko live yunuke the comedian and tuko live Egetinginye TV. TV. Please subscribe to Egetinginye TV. Ndio ukiona yunuke kwa live sababu hii tume link up. Ukiona ye, ndio sababu ndio taweza jua yunuka kwa live, unamuona live. Subscribe to Egetinginye TV. Thank you so much, Lillian Lens. Lillian Lens, like my dear sweetheart, how are you? I can see you mrembo. Nono uko sawa kabisa. Hata Lillian Lens kuna channel yake ndio inajiita Lillian Lens. Watu msubscribe. To subscribe huko tuchache. Channel yoyote, mtu yeyote mwenye ana comment hapa na YouTube, tafadhali au ni watu wako na YouTube channels to subscribe to our support. Thank you so much Lillian Lens, much love. Mhm. Mbogo unge mute mic yako ndio uende. Let me go back to sweetness of love before niende kwa geti. Geti mambo my dear. Tusalimie ndio tuende kwa sweetness of love kidogo tu. Geti, hi. Say hi to Hi wife nyote. Hi to you sweetie. Nashukuru nimeingia huku lakini si mara yangu ya kwanza. Wanaingia huko FB ila tu wakati naingia huko wangi. Tuko pamoja. Thank you so much. Thank you so much, sweetie. Geti, Geti anakuanga. Geti anakuanga metu support. Aki Geti, thank you so much, my dear. Mbiyamon, usisi niwe. Kabisa. Mhm. Aya. Vononge ndi sweetness of love. Lillian Lens yako tebanga neki I'm subscribed to you nukega kisigwe sikosa. Uwe sikosa maiti hata usicharibu kukosa. Alafu sasa ukitoka hapo kwa you nukenda huko kuna channel inajiita Getinginye TV. Subscribe yote kabisa. Subscribe. Alafu ukitoka hapo au watu wote wako hapa ndani na wale wana watch hata Lillian Lens yako na channel Gieni huko msubscribe, kusubscribe ni vulio of church. Aya. Lillian Lens bada nasema thank you so much. Bethe, thank you so much Lillian. Ukitaka kutujoin live, kuna link ndio hiyo. Unaweza tujoin live. Thank you so much Lillian. Link ingei Lillian, utaangalia hapo kwa comments, utaiona. All right.
Okay. Nimeta abantu mbabire tukumate kwerembe yu so inajirini. All right. Douglas atika ngoyu. Uwi. Ramo introduce. Dagi, ebu say hi to people kwanza alafu ndio tu. Sweetness of love, najua daungojia kuongelelea history ya jealousy friends. Nimeta aro seti tayare. Awate at least 8 points. Yunuke. Let me introduce Douglas Atika, and let me take this chance to introduce my brother, who is Douglas Atika, PPC, Nyagoseta 7, the only slave king in Gusiland, of what guna ombogo the Eba Zoo, mwenyewe. Hapa sasa tukikuwa hapa security kwa taiti kukona jaya hapo. Yani hivi mtogono wakari kabile moto. Moto, yani ni kusonga, kusonga. Bas, Douglas Atika, this is my brother, yani ni ile ndugu yangu, nitoke. Uwezi mguza, uwezi fanya, siwezi guzwa. Like, tuko pamoja, tuko pamba, tupamba. Ya kwele libaga, ema ikine yao, my brother Douglas Atika. Biamono bazu manye taye ayo kun maya kamuna kwa bate bidigo nga kere bintu bisare kete mo ina rasma bira kabishwe go ga tole komo komo hand to hand bega to bega toko na kunilia magana yamono ekia baba yunuke muswati omuya actually muswati oyo gendo ko ramu anjete yani abantu bara bari bagurugukishire batabwati ukwerra tokote babano muntu umye kwa muri girigana bago kwani lakini abande karaba byogire tago kwani byo muswati n'umuswati umuya muntu ngaje tsana twaragire tenera ari afraziali gira bwete ngo ikando antu gute ko jisko lakini nero bobeke dada kabeke ndagire sani ya muta ntu manya ini okonde nga turagire ma abeke getari muntu byamano bawaga na ujyale. Sweetness of love, na harmoina, timanyetinga, sweetness of love, ye minetinga, obuanchani, boguan, sabano, jime, saiti, intukwan, retokum. Get in a bamorocha, jia in a bambarocha, vana, mintabaya. Piamono. Oh, no, gando, jenga, muguate, topikiengia. A topikie, te tagetikua, yerua. Teta getu ye chakere kuru bo tugoro. Teta getu ye chakere kuru a makere. Ege teta getu ye junju ko ikaransa ese kabiso jere ngere libo sina maega ege ro mara ko ye kwanera. Dawa buna bora ye chakere yo kanga kwa eka ese kete ko tumelie. Bono ga a ko kwanera tole goro ya bantu ari chera si maya ta bande bale wata mai dile deli chera si e tugusinki. Wose mura bono ga nande nga nchira kibago yani umuntu bwate moko nga kia kulya gitugo cha sule uso umuntu bwate nyanda mwamu usili ibero nande no musani u nga kia kanyore karare gatigati ya ensemo ya ari nga kio you know ganja ke ukwana kuyega abasani undite utawa mura bono tuli matwe zina abasani lakini ya karotura abasani iko tolega ga basani bogo sirana bogo konyana na bogo boku manyanga kyojo mintare uyo urenze tumoimukie uyo utabwa kyonye tobwate tumusirana era tuare abe aga standard kitakaja lakini mara ku woronyo ore ngumuntu yo masiguru gwetu lema na bwate nyanda mwamu na bwate libero muntu yo to komokonya nkiye gorana te bayo. Sababu lituta ke toko suke step umuntu akirana mago mara tabanga kinganga yani ngakibona mwara toko kora uji muntu gari kitinkuru besa yani go machi umuntu yora bayitire miyo mwatikire ko konyo umuntu uyu. Okay, iga ndo tumo ko bori byanga kinga kyura korumanye yani chipiye bya chiaje ama kora ngakyura korumanye namba kwa no muntu wete nyanda mwamu igo ko mamanyiraga ekararo chi kwa bekire sati ngiya iga kona ko kema uwe aboku mananga muntu yitali murungoyi aya number 2 ekararu chuta ketegusuka gukugukana gukubulinga akibana kwara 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 k
umuntu akona ukuburi maswali kana ukuburi maswali kana ukuburi umanya umuntu utakora tiki tali naye enamba yende ya kabiri ekaro mota gete ko kori gento era akure na maega why because ya tagete uko ira ni maega asubu mugwa atagete ugu totali so na boku manya umuntu yo tai munya na inje aya wosina kale mukwa nyolere wosimba na bone bile mubiko na koni ugo kwa matenga kia yo mwabo yunu komindo ni bwate singeri wa misinia kale mongo kale koni umuinalia tutako genda onko abugo chongole Mwogo ikoronere, umanakuli ya kagunda kuka nga hile kabale okona li. Nga ya yangete sabini, lakini wana mwa hamsini. Na mwala tira hamsini na ninche mwa. Kaki umano mintu kaki kaki kwa hile, pi kwa hile. Eka hika, kentu kentu kema. Yani ya kuku kubekira mangana kitumo tuwe. Pasi uru waroti ka, kwa hila nalili. Kwa hila nile, mara waboko wachive yasa kuchia sali. Wano matepinga buwati hili wija msi, buwati chive yasa chiao. Zainili. Kuhuko chikotabuka kwa mna kanyangu mtu yunero koreteki, ugata asali. Kono mwakulu wabuli nga ki, busani kirinde tu bugate na aje, eke rugu tanga na, kwa genda, yaani umuntu wako kuhita maega. Na kiyo kanyangu ni chika girlfriend, jiji, usini ni boyfriend, wato usini girlfriend, yu bugate, kwa mna kanyangu, ujumugu tarakomo, uetire maega, umuntu yunero bugate kentu kieke, chira sinaje, tata getio gendelele. Bona abantu bamana konyora busimina bona ibintu bibi akire biregega bironera ni ebi umuntu kwanyora gusenga ki yaya e tikabito na gusukaniga tikatuna gusira na tikatuna gukonya nayo umuntu ere na ari atagite kuna kuita maega kuna kuitira gaga kuna kupi yani akona gukurigeria ubu bakona gukuri bigocho na gukuria bigocho akona gukusinyunte bigocho pakomex wanga kuagura lakirende yatukananga naje nyasao gusisenetie Enyasao manakuli ingu muntu yu kaku na kuli uje vigocha sobo limu. Uchiumo na chirai. Utika koko gendero buganga nkuu kwaro nyoranga na wakorete kinaholi. Suwa banta hawa buwati nyanda muamu. Nchira kitu kwa nata kuitanka na buo. Na hawa tebili guru jeje ya makora hawa munu kuja manja. Nchira kibo noli tanga na mantu buna hawa. Na amba guwani. Umuntu kuno yu kaku mubiso u. Muama vele. Yoko ranga na buwate momente. Tayo kumulina, neba tubu ati na ya momente. Egera kuno kuna kwa momento, umotumba makarabosio, umotuo ya na kuyia, aye, aye. So tati arole ngenjire, yu kuna kogendere, arole muna kogendere na, anagosio melikuru maela. Ege kogera nga bantaba, bono muntu bukate chela si, nebi intu bia au naendenu musani o, yunu itata kitio gendere, pati aye karota kete kumobeka bia, kanako momentera. So tati next, achano ole nga, Muno kora kwa mwenye rangu na kusukuli na diara nyore ngano kora tek nubi buate, eh? So tika tu tika kutoa lake tu kikuru kwenye nda mwamu. Umanye tika kuru buate nda mwamu number one. Ayo mwenye no isuku igore nkoro ya oigo munda kubale nkoro iga yunu kominto ga abano mtu muna kuna kubate. Yu munda kubale nkoro kikuru buate nda mwamu na kamera bani ngai eh. Oko nyola ngi mwa mete mune oil. Na uchu munda kunywa tumbata arumu ya. So munda kunywa sigara gari bi. Iye kogera nga. Ayeboni vitina opire ma yuro ma te en corona ere bwate kiregendo eh en kore ene ere bwate kiregendo ke ko gerang muno ke ko rwete nyanda mwamu no ere ma yama na gutirile bongo bana korengere bono monto aye ke rwete nyanda mwamu na mbai bere ku bwata marwe iru mubiro ata bwene na mba gwani ku bwate kirengere usinge chu sora ire ko na korengere nga naru chibono yuni karago litiga naru chi yuni karachi taka menta kintu gete akiri yange ko ro chi yuni kabe gete Ile ngai kuguru. Bani tu kwa tine. Ya niko na utiste wa wana utiste. Ya niko wati prenga ili vyo mwoto. Liku kwa na tuutu wale kerenga nga ki. Laki wanongo kora tuge chingo. Laki wanongo kora tu haraka ngombe. Bose mikinda anyole. Kwa mana kwa nabitu kune pipi kuna kukuchana. Kwa kuna kukuchana kani kenyanda mga mga kukao. Kwa lea. Imagine yoko nyolo kala sasa sike te kwa leete. Umuntu yoto lete nyanda mga mga ikuti tanuli. Takiri tekiri. Ege kukera nga. Asita yari nige tamaso. Asita yari nege tamaso. Na yubi kukwete ge tamaso. Unu kwenye kolengere nine bitino. Kwenye kolengere nine bitina. So abana wa minto nga. Aba antubu na abe karoto tete kwe tanga na buo. Na mbukuwa ni rigichi step. Oko nyona mu monto kata tuko na ukura roche. Beka step chia ujimaega. Mutika ya suke kujibosho. Eka la ina honya ukubole nga kika. Nga kipa no lero. Aye sweet love lero. Nga kipa no kuwa baiga. Nga kipa no kuwa baiga. Yani ole maega. Abuna wana pangina. Wisukuli idea pangina. Limuku ataka umbekarika pangina. Mungu na kukambaiga. Kwanza leo mko na kubalia tele vitina wewe uko na kutikira uchimaya wewe uko na kutikira uchimaya wacha kanyaro ukupole lakini kipa na mukanya geterero na kimuswati wewe mukanya geterero na kurero uchimaya isipikosi wota tete kuetanga na bantu bunabo wota tete kuetanga
Next year, Sagan, I'm going to go and I'm going to school to my school to my. If you're more than a Kanaranga 2 years side, one only between a Vinoy and a Mamma Yakon or Puyuera, Yatrida side of one or two soca or soca. Yagara, which are going to matter any energy, Yokora, Makonian, which are going to change. I keep letting and don't get up by having a kid to Pua and Kumon to you waiting and a Mamma, two manga, one gemon. One gemon, I got an hour of a Kumo, see the Unyoku, where the Jingu, see the Karakamo city. Iko kwa kanyarangu montolia kwa muti kira se enchira kete kongu yani kwa mube kire kate kwa kito mube kete kapa kanone rakumeti nga na ikibo nu monto ya ringa wana wamito mewa na yune kena onde tika toka enda tika nondara kwa na toka enda kwa na kukitu mchado rongo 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 mchado rongo rongo. All right, thank you so much, Douglas Atika. Oino mwanu mintokoro wali YouTube, okorokunga nyagoseta TV. Walimo dote toko manyanga nkia uchio kororo. Yenda swali YouTube channel, search nyagoseta TV. Subscribe, watch, musupport kabisa. And thank you so much, nyagoseta TV, Douglas Atika mwenyewe. Gai gantu buate Lilian Lansi ateba ata subscribe alafu Sylvia Okwanyi. Sylvia Okwanyi agoteba, she's watching. Irene Keruba nasema hi, I'm new here watching live from Uganda. Irene Keruba, thank you so much. Irene Keruba nae pia nawa request welcome to her YouTube channel. Akuna YouTube channel uko, tafadhali msubscribe to Irene Keruba YouTube channel. Irene pia wewe enda huko YouTube, tuko na Nyagoseta TV, Sweetness of Love. Egeti inginye, yunuke, ingie huko subscribe na kuna channels zingine kutoka hapo juu. Irene Keruba nasema together as one, salimikeni nyi wote, always welcome. Thank you so much, Irene. Haya, wano turu weiga, toge ende, asi Sweetness of Love, at least atuongeleshe pia yeye. Sweetness of Love, kwa nyago tuare rafiki, bukate nyanda mwamu. It's your turn, my dear. Unmute your Unica, I think take some time. Oh, you can nashi de kidogo. All right. Aya. Tuende si J, one on one to J. J, kuna mgeni amekuja hapa ameenda wapi? Yes. Mama. Blessed mami. Blessed Mami One, Oikere, thank you so much. Jay, it's your turn and mute your mic tuongele, tuambie hii maneno. Kwa njiko tuwale rafiki, wate ndamuamu, usumu ntunaro, usumu hili, undikuwa nisio konyoro, uigwerto umu nte ndamuamu, chi behavior chiyamu na kichiri. Irene Kerubo, topic tunauliza, have you ever had a jealous friend or person in your life? And what are their behaviors when they are around you? Okonyora, by the way, mimi okonyora chirafiki ako pretend ya naya ako sekabuya ako mte inimbu ate project kiti intete kukoro kote, yeah, that's great, you are ya sana kabisa, good idea, habarende no nyare wako yugu yuo chakiri wako bolinga na ki no nyare agu chaka ku think twice gya kukera good friend anafaa kusupport. Nunyare au ni kama na kudharau. Gosa kwenye tako tenga na kinche naro raiga. Tuare kwa kore iga na iga na iga. Yare kwa make sense. Ivo ivo. Sasa tuende kwa JJ. You are most welcome. Changia tafadhali. Yes.
Mnasikia? Kuna mafua kidogo. Pole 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 tunakupata. Siongeka sura ndio tukupate kabisa. like niko kwa bed but narudi mali iko light kidogo tu. It's okay. It's okay. Aya, unaweza tuongelesha tu hata kutoka hapo. Oh, ama peane mic kwa Blessed Mami. Yeah, mpea kidogo tu. Lakina kidogo tu. All right, sawa. Aya, Blessed Mami, it's your turn to salimie na uchangie mada ya leo. Na wasalimia nyote mko vipi? Tumesalimika my dear, tuko sawa kabisa. Hope pia wewe uko salama. Mimi niko poa na shukuru Mola, Amen. Kiona napumua kwa hivyo niko poa, Santi my dear. Tukiingia kwa mjadala. Mhm. Hii mjadala ni poa sana. Ningependa wale wanasikiza hii mjadala ama wanaitazama wasome kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 10 kuendelea. Hiyo kitabu inaongea kuhusu wakati Ayubu aliombea wenzake alibarikiwa. Kwa hivyo wao wenye wako na wivu, wao marafiki wenye wako na wivu, kubarikiwa kwao ni ngumu. Ndio unapatanga mtu ni msomi, anatafuta kazi ya pati kwa sababu anaonea wengine wivu. Unapata mtu alimaliza college, hajawahi ajiriwa hata miaka 10 kwa sababu ya hiyo wivu. Kwa ufupi, watu wenye wako na wivu huwa waendelei. Hawaendelei kabisa. Wanakuanga tu wamekwama pale pale. Na watu wako si ati wako na tunawaona. Mimi ile kitu naweza waambia popote walipo, wewe mwenye wivu, kuna Mungu ambao hukuona hadi kwa roho yako. Mimi hata ukinidanganya, unichekee, uniambie keep going, be strong, lakini ni ya uongo, kuna yule anakuona. So hao watu wa wivu hawasongangi mbele. Ukiangalia kama huyo jamaa anaitwa Cain. Cain aliua Abel akifikiria sasa yeye ataishi maisha mazuri, atasonga mbele. Yaani atapendwa na watu, atapendwa na Mungu wapi? Mambo ilimgeukia. Kwa hivyo wewe ambaye uko na hiyo roho ya wivu, siku ile mambo itakugeukia ama biashara itakuchoma, utashangaa sana. Mimi sioneangi mtu wivu. Mimi nikiona mtu ameendelea ndio furaha yangu. Kwa sababu kiendelea leo unaweza nivuruta mkono kesho na mimi ni faulu. Wacha tupatie mwingine pia. Alright, thank you so much, Blessed Mami. Tumeshukuru kabisa. Asante kwa maoni yako na zidi kubarikiwa kabisa. Umetuletea kifungo kimoja, mbili kutoka pale kwa Biblia. Tunashukuru sana, Blessed Mami. Thank you so much. Okay, nende back. Naona tuko na mgeni hapa anaitwa T. Sweetness of love, please. Tafuta nini? Iyo mic yako, it's like utazima simu and then you come back again. Ama you reboot it. Okay, Kiongozi Godi, you are welcome. Karibu ndani ya show. Tunashukuru kabisa kwa wakati wako ambao umetenga, umeingia hapa ndani. Tukukaribisha. Hope I won't want Kikisi. Blessed Mami ndio anaelewa Kikisi, but haizi ongea kwa Kikisi in full. But yeke usina iwete. Anyways, Kiongozi Godi, karibu maiga kabisa, karibu tocha angire made, yeto kunya kuburi ngana ki, kwa nyago tuwaru musanyu, uchiu tuwari ndamua, muligia yuketa wako mote yevi, intogo washi anere wia,
kumbera abu ata rivero gita imeaye aruchinga na kiyaya kunangu teri ero nyore opportunity kunangu teri ero chani idea kunangu teri ero koraiga chifriend chinga bune chuno chibu ate kwa nye kutuwaro yomo na andi chitabichi yavo na kichire na kibagu chibabievu karibu sana kiongozi godi tokuwa nyeiga tokura kuruwa sore toira ni sweetness of love nkagirite maiki yae ya wili. Thank you so much, karibu. Okay, I'm going to go to the platform. So abasani barabwo abasani tari bonsura atore babwate niyenkia most of them no what device umuntu abo ari kanya ari umuntu kwate ari umuntu kwate ko grande usine ne gari watenga ya tigari gaki kibwate gase ngo abwate gade kanya watenga tigari kibwate gase ngo ngo mwen mambi kwanya ro gute gari ya momente so abana boko ba device uba device ngende kwisa ko para iram na bono ye ya just advice nya bantu ba ba ndo kwa tachi chi green card wa pray for green cards abu tore ma twaro ro boro boro re ke re miya ka twa vere te si tuwa u Kenya ne kwa te asen ora kini ko kwa device mundu wira na ma ga wa tanga sin nja kwa te be ser ne ke kara a ko na ko ta ko su ma pa pare gas Ibunga ni kwenye usini passport, kwa matenga wikika niri uwa ni nando moto mereji wa esabu wa tiri passport. So, awando you can advise them, uyu kwa advise ka na mbaro awandu wa ura tevi gini. But most of them, mbali uwa advise mundu waka ndo uchamu ino nando kukua na uwa. So, nabako wa nara naburu tinga mure amu, lakini ya kala sukiri maega ya awuna liku manyamu musani ukua na uye kia rumundu ukua na asuli mutu. Uritari musani maite manyama ngana ba kuana kera kuachiri ku chia uma ega se tenti maiga nkikero so those are the friends we have so tinbu ati amange nje inda na aswa ime tinda wata wera kini muna kusuka suka ne mbate kera tengi muna kimo kuenda okay mbiyama haya kabisa thank you haya tumeshukuru kabisa kiongozi Godi thank you for your support chi YouTube channel no chira uchi nyingi na bogo so chi YouTube channel wo subscribe mtu wate yege tinginya TV na bogo so ali YouTube wo subscribe mtu wate ya Sweetness of Love wo subscribe mtu wate Unique the Comedian wo sabu Irene Kerubo Nero wo sabu yani si channel ni chi nyingi chire gaige se platform we yare and thank you so much Awana wana kani kugamu one-on-one, patiri tinda nyora, tinda ajarura muku. Kika yu epa asu ya chete kante, nga nakuwa jina ambeji yon sikumbe. Lakini inje muguli jina ambeji. It's okay, no problem. Kiongozi noturamo, china amba na boko nyora tu kumia noturamo. Nuko tonyora inbox, mundu na boko cha inbox. Sweetness of love, nuwako toka inbox. Ya koro ku Rebecca Kimto Unique the Comedian nwara ari Facebook inbox na boko munyoro buna Liz Nyanchera omboge bazu uyara nwara na otunyere ke nwara na ntake na boko mukira nyumba na mugenda ma ko kimwe anyway nwara naona iba isibira na kuchula sina ka break na lakini na mambo ni ngati asi ngazimbe atendi maele ambate kera ni ndinda sa ko mungu ni yimonde ya ru kali mongi era na buta 15 to go ate akuna ara ngati ana ara tikera na ara cha na njimo la ali su ya tamire ba nindo It's okay, no problem, no problem. Aito kumi avanta once nago te virien chiro ko banyora. Sweetness of love akoruku Rebecca kimuntari Facebook Unique the Comedian akoruku Liz Nyanchera ali Facebook JJ yaretimaiti ombogo ebazu akoruku ebarara yekeguru anyways thank you so much kiongozi Godi tutazidi tuko pamoja bon tigangi machuki
Okay, now Godfrey Marigia. Ha ha. Hey, Tuanyora ni live, no problem. Thank you so much. Thank you. Boke ngoyo igoraiga boke igorona sete tie record. Akwane tamana mungaro yani akabona na abangi na bali pao sipare kenyoro bavuga na abana sitasite kenyoro abangi na. Ah sariti. Thank you. Namba tiga mo hera rum charara na kuira na ndo chiga si ndeni ayo jasi na onde mai ga ten mo. Sawa, sawa. Thank you, Kiongozi Godi. That's Godfrey Marigia. All right, thank you so much. Bono, sweetness of love, we are back to you. Nkaite sahi, Mike, ya wimekua sawa. Tuongelesha after you, tuende kwa boke. Thank you so much. Okay. Boke na yunke. Nabali bakuli gele tina akwa nilimwe simbi ya mwuri. Nato ile chinga kichingi ya. Tula ya renda idia chito uwa ige kia gere wako teba koro ya omoto ukonyara. Lakini ya kero mwura abange na bomo ukonyara. Wona ako dingina maoni ya ne. Eto biki erende na boto nyeroche ne ngororo. Lakini rende teri ngoro matuka gere te. Nchena nyoko tuwara friend ya rechera si, lakini dende nkoro rande friend siva nengo tuwara bali. Awa ntaba mustiri, oko nyora mbali bago komeki self-esteem yago yaba anzi. Yani bago komeki la ikikuwaru ramuna toisa inikende. Bago komeki, yani, komeki mbaka kuwa soka. Sometimes kuwa rana toisa iniku kuwa na andonsi. Arafu mostiri, aba ntabamba liba kwa enemy of the progress. Oko chikoleta idea like muna vono, Yunuke is my friend. Tote ya vono, example vono nguru direct. Ndevi yunuke ya yunuko maina wikari kusi, nisa koleta chinye ni gocha alikiri goli sinabongoni. Asa nyo maybe yunuka roche mambi na mambi endengoni chinye niye chingo biyokane, nigago ntevi yaya. Oye ako nga ine tigari chinye ni nochire nse pi. Na senye chako chindeko benefit. Wa enemy of the progress. At another side, chela si friends. Ngoto meki bale tuwa ba successful. Eki asobo gimoveke roko ligere li your past. Onye tali monto obeta against you. Onye tali omonto chaete na kakugamba. Angaboni igato ya sore. Gobono sometimes si muna digress ya teba gali ntugwenera tatu banje tuba support ikiageronye tali barabwo anto ya story nabo gotware friend ngocha turi twatwara friend need but mostly tali friend okay mostly friends mbali goto make tuaba successful lakini akero bwato montore chera montore enemy yago ogochaya kulya ko gochaya ngoko make kuri kwa wakadi. At least, kwa vera somewhere. You go on sometimes single, but I appreciate it. Again,
tobono togokora turamenya na abantu abaiga nuku bafoidira kini tarimu natie tugotiga kobera na babo nabo komategerera igenta gukwana lakini kwarendana nere mono sana ikiagara mbaroro bare dangerous egento okora ne uri okobo monto mongaini ekina kikera gukonyo arafa abantu abange babo mbali kugusapoti Igo bona nabo kumanya feelings chumonto go sentation yae ikiagara abantu abamostiri mbali bagutaka babera at the center Dirio kore ta idea no arire digari kunye kill Igo bona the first thing igento turakore ngeri kuegera na kitoko menya na baro lakini ntu obwa foidi nabo kobera no monto yo lakini o erendete sana Pegue todo ni omak. No, ni omak, vago te ve que usine que con. Ahí na ronda, te ve ronda, agua te pointi ninge. Na ira ni riyu nuke maiki a sol. All right, thank you so much, sweetness of love. Oyo akoru ku sweetness of love, go se di etadinde beki ke munto. Go kwenda YouTube, no, como nyora, no, tamangana sweetness of love. No en page ya ya Facebook nero ekoiroka sweetness of love no abwate mapenzi mapenzi era uko ne bintu biri byo bwanchani biri byo ko biri biye biye biya thank you so much sweetness of love wanu tuira ne boke boke tuko kwako tutaibi nguchira fikichi ya wuna kichiru jie vichira chintrust wadi chirewe na aba ya wale usena kibali wana kibuwa wa hile hile kwanza Where are we, my dear? Okay. Nchenda itemba te viga. Uwisa kwa liki lidi asichi rafiki chia uvu ate 99%. They are not, they can't be there when you don't see them. Ever or already, face to face they are there. But karakuwa wairo mwongo, nobody is there. Waba kesana usawo ya mwona nyororo. We have got jealous friends in two types. Seen and the seen and the unseen. Mbari wari uko realize immediately. Naru ya point higa higa. Nchila yunu kia abievu. Tanga niritimaya. Na kuna wale wengine wanya wako karibu na wewe. They say yes to everything. But... Ukisha geuka tu hivi ukiwa pa mgongo. Wacha aga kukuhita kono. Ehi ndo, ehi alidiri kwa wate wacha aga kukuhita aga vuga. Good example na Joseph. Joseph we Biblia toho, they were not friends, they were nani brothers. Another example ni Job and the three friends. Were they the three friends? But Job, kuna wawa marafiki zake wanya walikuwa na mwambia, ameteseka sana, afanya nini? Atusi Mungu. But those are not jealous, they were misleading. A good example kikira wega ya nigoro ya Joseph. Joseph, unajua, okay, everybody knows the dream of Joseph, as in the story of Joseph. So, ile kitu mimi naweza sema, these friends, kama vile sweetness of love, amesema, we don't need to avoid them. Okay, we don't need to keep them away from our lives. We have to keep them. Because these jealous friends and bad friends makes us work harder than we expected to. And these jealous friends and bad friends, that's what pushes us so quick to our dreams. Maybe your dream was to take so long, but because of them, it is going to work to come out so quickly. Because unajua, once I realize I've been keeping you and you are not that type of a friend who can be there for me whenever I need you, I'm going to do it now in private to make sure that I disappoint you. So at least they push us somewhere. So. We need these people in our lives. In fact, we need them more than we need those true friends because hakuna mtu duniani atakufanya ufanye kitu nzuri kama ule mtu mbaya anavyokufanyia. Angalia mwizi. Mwizi anakuombea upate akuje kukuipia.
Mchawi lazima kuombe uwe nayo ili aweze kuchukua. Muuza jeneza anakuombea ufe ili afanye nini, apate biashara. So even these friends wanakuombea uwe hapo ndo wapata nini? Umbea na hizo mshene yote wapate. Wapate kitu ya kukaa chini na kuongea ndo those. So we need these friends and they have importance to our lives. Hiyo ndo naweza nikasema. Mic back to the studio. Tunukia mic na yao. Oh, all right, Boke. Thank you so much. Thank you. Let's go and kunywa maji. Okay, I'm back. Thank you so much, Boke. Thank you for your points. These are points. Oh, friends, by the way. Friends, reasons to why I'm going to the only best friend I have in my life on size to me is only my mom. My mom, she's the only one who is so caring. Like that person, ya hizi sikia wivu. Haba nta haba ndi bonsi pia chia wi mumru minabe muisiku minabe ngu. Haka nyanda mamu karoko nyora kutuwa raga sini. Ono kaku musukuma. Yani timeti kusinaga spirit fulani. Kuna ka spirit. Aya, bono friends mbara bali wasi. Bali yoko nyoro muntu. Yani, mwakuwa nilegento, mwashiri chisikreti, mwakore nini. Eruma nyagunchu kakurumaega. Ario sota hiyo, wae ndugu kunya, ogo tocha, wae resera bantubuna, evi ndo mente chumbi, evi ndo rusi, evi ndo, yani, kwanza tigango tei friend teye mbevu neri kera igure nga, you are going to be supported somewhere or you are going to get some help from somewhere, aida naenda achiko salikuru wawese help yukuru, wow. Mbaro bantubangabuna, umuntako yunga na ki, ya natete nkonye sweetness of love na rana wate project kita ukora yoko ena na pads na nini na nini. Inataka nsuoro romu support ili ndirinde vono momenta mentere at least nanda bantu bandi turigia bantu bandi batishime tumusukumere nda konya bantu isika. Ya oyu ya yoyu nkuku ngainare. Oyu wahu chikukulie rasta ya kwa hirabinte vya kwa ndogule vintu visini nige chivas chindo mera meru yu tika na nero yu. Oyu ne nkondi, yani like, that's a friend, inyore that's your friend, orimu ashe ya tena erenga na kiti, kana aligo bokonyi kuruwa segete, tokole project ya mutu, siki kuchumutu. Eru ila na magote ya pa, ni mama ete, oyu hakuri chivesa, vese chitali kukora kenda hakuma, nkupa ngainari. That's not a friend, uyu si rafiki. Kwanyo rumu ntubuka hako mtengana ki, buka hako tebanga na kika ki, there's a business idea I thought of, nate tengi gure biashara nkore gintu gitigana 1 2 3 what do you think biashara even biko ayi agu sote te ku gure biashara mbiko papi agu yaya ario nyo yonda kabe korro biga sinyakana yura to kwetika na ni bintu binga bune tigana ni bintu bira gusari kwanza kibeso guchikonyora asara no asara te yugo chikonyora nero ruchingana ki you are going a step ahead kumubwa, badarago support wana arochenga na kidi waguchi kumutika maega, utakoma hati itumugu utenera, alia sari nu hati itumugu utenera. Aya, kwanyo rumu ntubu hati ya idea, mwuri gurupu ukege kundi kwa retri ya idea. Ta, kwa manya kwa mtu yu, taliko kwa hivwa kukura idea yao. Taliko kwa hivwa ka, oiswana nilikatimi, uchakiri kwenye chomani vono, ilindaro kanenga na ki, nere, neru kimaeta, ayetu kimaeta. Those are not friends. Friends mbali, bago support yu mtu paka ile time yu wanaona inyewe hii kitu. Usa friend is that one person who knows the truth. That's a friend. A friend yuri urochenga na kiga kiga iga, iga iga royaya, things will not work. Let me try and help my friend out. Lidi ya urochenga mtu mbiliko waki usikende nki abete kiri, abone tako tebi. Lakini yu urocho mtu kutika you are going uchi ya uchi terio kakamaita saina abe kamaita nguru nero, aerena anyorete nguru kero. Agesevu. Aya lidi ya urochenga na kinu uchi kuchinana maite nguru nero ati kuchiku uchime, that's not a friend.
friends mbali bago encourage ya friends bamu hapo friends mbali bago support friends mpaka lili umuntu utavuga ati at least hata kama una naitishire some help from a friend in support ni yani encourage hata encouragement hata words zenye unashare na mtu chilichoka chinyene zinasaidia kushinda kerogo discourage umuntu wana sego friends kaki friends na bange kuna types mingi but for me I stopped trusting friends. I only trust myself and my mother. And I only believe in God. And I trust in God also. Igo, Becky, what can you say? I want to wish Rafiki to work. Rafiki mbayo. Rafiki, ndiyonzi yoko nyore kuiku ndamuamu oyu mtoke pole pole without noticing. Ruka tungora. Korevi ntubia ukando. Becky unezongea for now, please. Okay. Ntaka ndrete kubali gani maigege tingi nya TV. Moshe idea chaino. Edi ndetoka ndrete korani from one another. Of course, in the what types of friends, eh? But sometimes rende chera sis friends sinto baganeti abange mono. Muna enjoy your mom on that send us in enjoy your barof. You go on, no, and talk about for it. We got to end the cobancha. I can move what I'm a common tori coli fench by the way, Monto, what I'm going here to when I think what kind of evil with the evil. Akana hivo with goods. Tenda meme enda zako. Toko manya mambinga ili yuko kiero. Na ande toko manya maybe na enyasaya ara atumeke. Oche nchi umonto uyu. That's why nata ya mamu nalitangani. Ntoko enre tuwa foidi bantaba iga. Toko manya muna maybe na yukwarego tumu. Ochiko chenchi enkoro yae. Ncha sege ntonda atepe muna nche personali Rebecca. Imanya muna ninge enda to extend. Manya na ninyi arego change umuntu bwate character ito tebano for example no musacha manya mune encheranda mo change no wa accept yanga atiere elinde mo change I can go to extend but igotinda tena ngo so e box mirere go sena so na maybe toka enda go chia karongo no nime tena kingo so anani me tena kingo soka that's why to take no to go sabago tenya sena ki Nyasaye nganore chand wisdom. Manyana kingo manyana avanta. Igo bono ekeroro chenore kepe poko konyo yomino. Tigako mokonya. Nanda basani aba abangi baba na buo konyo rara ikito tebe muna bono nche Rebecca. Ngo konya ande meipi ngo firinde la ikina nche nga kia mwana alengo mwano mwise kena aroche bintu na apase di tru. Nimbu ate interesti yoko bakonya. Kwanya orumu onto yomeipi ochire kondiskare. Chimna ah nge kebona wakora this is wastage of money ayo manyana tubu ati chimesa you have a lot of prosperity but still you are wasting your money okay na bango tegera advice yago but the decision ni ncho manyane ngo make igo bano to basa kwarao anybody a komisirend that's why I got ever for your heart onye ngoro yane yang ngire muna My heart desire in this heart is to help the need people or the orphans. I can do that because maybe I can go kora ni kongo feel so happy. Because sometimes I can go kora, go and ni manye tamatunda engo nyora. Na banda I decide maybe because onyora so mucha kanone. I can na chage te project maybe I can na te meterendo kota na ki ananche ti ango ndara konya iga. I can na chiko konya nyasaya kansi sini. Igo bano to konyora munta gwatege ntiki bosa ibo. Igo bano sometimes si afike chito bagaiti byamono ndoko bafoidi bono nogo sabanya sa erende atwo bongaini ne chisemi to manya maybe na kitora ba make kirende mo change nayo bwate chera si gose maybe ondata yor perfect na intu nabora nyore me pintu awate before like bono mnantu abantu to bwate youtube Omata bang abanta bange ba go pirifonya na igora youtube rero go chakira mambi ne chibesa ngonyo
Omonto ya mana mbole tina ki. Na YouTube yengo subscribe chipesa ile ngo konga ngamuguri asiki. Na kasengo kwake ro wate YouTube ngo akanure. By the way, timbo ati idea ya YouTube. Na ndo kuigora kwa na YouTube na igorete for fans. Yaani kuchifurahisha mimi mwenyewe by the way. Kuweka vitu zangu huko zile zenye zinanifurahisha. But the idea na ki YouTube wakana, tima itinande nanya wikira tu extend in dengere liko. Maybe, mbaba yu nukewara atatei story ya YouTube. Lakini just wrong as I believe, YouTube ugari muna nche beki, ndoro rase nyencho, ntakete maybe gosege ntokeri ntakete goshe anabanto, at least umete YouTube ne presi ingia, information yeri wikira banta abange. That's why toko weke vinto gari YouTube. Ntoriko weka toko ate interest mune tota ite tuwakano. Vesa chien seye iganchi igo isana. No nyemba lipa kwa ate chivesa kose bako rosi. Stiri mbaga neti chivesa. Bono ntevi ayo monto o monto lense ega bono munandu. Nki uro chento isane ke chivesa onye bali bako rosi mbara isaneka. Okuno kwenga ina. Igo nto basa kuwara o chivesa chituatanane. Nto basa kuwara o chivesa chisari maybe. Like bono muna my sister, my brother. Nto basa kuwara ibi nto mune ibi tuatanane. Tuwe muna ntune familia yemo. Nto basa kuwara o chivesa chichigati katia ino. Chisari obo friendship. To basa kuwara uchibesa chisariye marriage yao. Igo wane vintombire vike vike toko ligiri. Vila akore. Vilibigo toita ngora ngora sobo gimabuwa ito. Nande to basa kuwara uchera siyego kontroli. Eki agra kego kontroli. Ayabono kuisha. Ege nteke nene nago sabanyasae. Akurae. Asikiri ege ntukirio kora. Wewe nando nyoko wate ngoro mneyo sabanya saya go tongero moyo murabu sabanya saya chencho bugi mabuwawo asironga chubwa ko kwegena nando piri feti na ki paka nchenji nabo go chinji imani yago na beko meki okore ki o chenji. That's all I can say. You know kenaya nire mike ya soul. Right. Thank you so much, sweetness of love. Ngagirite network yako geri kwirindi ya hangi kitambo nini nifiki inakuwa ime take time. Thank you so much, sweetness of love. Thank you for your points. Umeongea kitu ya maana sana. Meanwhile, walimu kunya kutune in kama Nyanchama Evelyn anasema tuned in. Bokenya anasema nakia ya good boke. Aha, barimo kunya gusoba maiga ikiga negetingi nya TV eke no tuchitwara nyisho ari YouTube channel nero ikorokwe getingi nya TV mugusoba rona mu subscribe na ndimunya ko watch na ndimunya ko share link aiga Facebook we page yeto nuere ikorokwe getingi nya TV follow, like, share na comment pia. Thank you so much guys. Meanwhile gaendelea kunya ku stream in barimo taikere link e link nuere kaiga barimo taite ko to join my studio e link nuere ka ku to join e link yege tinginya TV YouTube nuere ka ku na romo swororo mu join kabisa. You are most welcome. Thank you guys, thank you so much. Tuira nebone CJJ teammate sahi kama uko sawa ama bado ile 20 minutes tu ngoje tu bado. All right. Korate. Geoffrey yaringa swama okora ne network ya Musiri. By the guys, Musa bere magi, umwano mwerigeria. Bari mumeto umwano mwerigeria, she's feeling unwell. Alikuwa na shida ya masikio, masikio yake moja iko na shida. Na enda nyagitari ya katibio, alipewa madawa, so tunamuombea uponyaji wa haraka. Akapate kupona, aida nevucha, aida ndivono to, tuwa minyokisho hii. Nyanchamae valinle, umesema utaki kuingia hapa ndani. Erone, ebundi nuere. Ebundi ni kenanda ya wekira ya onye kibundi keronya umwiro kubeka masasi ya mai wako ngumbuyo.
Vugi vugi kinanda vugi kinanda. Ekinanda ngianje tika ke vugi gu. Bo Kenya okora no nere asinara miyo kiregochi. Ah ha. Ngori nande bona tutaraturama ngo tutaraturama iso ya so nina mwatura. Meanwhile guys nabate ikuruguru tikancha kubasomera ku ruguru chi YouTube channel kirimo bwene to subscribe abantu mba stream ma YouTube number 1 Jacqueline Kimonge alienda YouTube mo subscribe munya ko mo support ko subscribe is free land 254 nere mo suororo mo subscribe Yunuke the comedian mo subscribe Sweetness of Love mo subscribe Informatrix production mo subscribe Egetinginya TV mo subscribe Muzito show mo subscribe Gertrude Nyamari mo subscribe and again tuko na Irene Kerubo mo subscribe na Lillian Lance mo subscribe thank you so much next channel chinyinge papa antivirus okiondo show Dizzy TV yetembe ururu channel ni chinyinge we can't even mention zote nyabuto with the comedian sigati mo baby mo subscribe to channel yichi chons yichi yagu sigito yani to sukumane na igure Sweetness of Love kako tebe igure ya YouTube okay YouTube is just a place to interact is an online thing umetendiro konyoro muntu bugate siasa mwago nyombo bulingana ki onye siasa yena nyeveka sali in public in a public place kuna ngaba ntumbasi kavamenta matuko It's not that you could be corroded in don't worry if you know YouTube is just a place you entertain your bantu na venga kuna Facebook kero mundo ko post Facebook ko post ya kanu no okay YouTube ungwa kanira tukata it pays but it in a depend it depends on ngayo ikeide bono na kiyo chugwa kanu YouTube onye mundo trek no nye 1000 subscribers na kiyo chugwa kanu YouTube onye trek 4000 hours watch time usaini ya contract aya YouTube nuwaka nuteri kuwaka na besa nyingi mba kwa te tax chia babantu bako yani mba kwa te tax chia babu chibana chia bantu YouTube is just a place ekoret, yani kukukreated ye platform as a person undibwensi utete kwa suwa YouTube na bako suwa onyo kubwa te kende kiyo kwa kora nuwena mangana yu gurugi yu umuntu maite kurugu uraigiri ya bantu kuyika chinsaga buna chubwente kuyiku bebe inche umuako unena changa manyanga chinsaga nku ye kuchire no umungu kaki mwansi kererachi mwansi kererachi chinsaga nku be kuchire umungu nena changa manya mwansi kera wano mau wano mete mbibi nto vinga mune hivi kuna watu wa wajui umonto mete kuruga tuwaro kiali YouTube mune chavati ya korosu tuwaro kiali YouTube na kiyo kukarangi nyamebe soft like kuna vitu mingi mtu unezafungua YouTube badalari ya yoku ububu rocha kikura umonto nga naki chi YouTube channel yako tutoke ringa na igura nini musapoti mugoyi ringa na kiri vakuko tebanga na ako tutoke ringa ndo mugoyi ringa na ki by the way nche tima iti na ki YouTube weko igoro ngoro kingo na ki umontore igore YouTube ninga nchi tekuruga usi ninga nchi tekulisi chombe kiti nalisi ya bantumba kwa rabuna nkulisi chombe na kama mavera bantumba kwa rabuna umontago kama mavera na moka veri na enda ngae chinsaga nginye keno umungu wa bantumba kwa taka kumanyana kichiko yeko yani kuna vitu mingi tunezafanya badala yoko nyakuramana kwenye kutepania bandi baba sugete YouTube no baba sukumbu yu randons that's just for entertainment if you go back behind the scenes you meet these guys in person una nchume taba nte vako nte inga mkwa kachinduru sana ndi kinyari yugi ndi kierere ndi kinyamangana mbuka tevisirani ndi kanyaveta ni uyu yunuke that's yunuke yunuke mbaro e kinyoro by the way yunuke mbaro Yunu kena vangi wali kinyuro. Kongo nye minu kumini nche. Wali ya kuendote wali ngane ni ngao kaka. Kuhira note wili indika iga different. Aya. Mwari kukambu mtu kusimu wakambira kasiri. Eruka imu kiruru endu kaka. Kadiyo kamente sukari o mente chumbi o mente yarare. Wono lingana vidi ya wali pigu. Tani unali ya mwene takova. Wono abantu banga vuna mbaro. Wono gintu ki. Aya. Uruchi mwana vunu uyonso ungu yusivila na entertain watu.
bono nte yonyu mwana uri akiri asilete iyo kitu online kunango saingo sekaturi muna tuwichi tuwa seka ase uri bago mtu kuiwe ndamu amu keruru mtu muya suwa itaka kumanyanga na kina kigento kiteke kokoro nte itenitu wari stream ya diane na kingo suwe live show na kingo chaka yunu ke nomba itabini mte yivi kokoro inche yunu ke timbuwa netingu kani ngayaya kia kogera na amanyi denko kote yeni maite kukuta koko kore iga kia kogera fans vane naba ngao na fans vu mundu undi na fans vu yundi kiru mundu yi karakta nira anchite una ancha bantumbaro vanga angiti pio koba yi karakta yane ya yunu ke vanga angiti vako tebu munginuri yani yunu ke nchira asiviti yo kiondi cho ncha bantumbaro vanchu kierite baka voniga but teri nge vanchu kierite in a bad way no vanchu kierite kulingana na ile karakta nili portray you see awaja ni chuke in a bad way they love me in fact kama mbara wechi clip kiane bako vulingana kire ronge yunu kari kwarule those are supporters we have wono supporters kiru mtu na abu hata avaye ndei ngu wono tura supporter nchi YouTube channel yichichira nchi ginku umire simiyo mtu na mtu ya subscribe channel ya Sweetness of Love ya nyareve ya nyareve igo yu iyo ndio kukua friends friends mba ito supporter si lazima mtu ukui financially stable ndio ukua friend no urafiki inahitaji pesa, urafiki inahitaji roho, roho yako, ndani yako, na kiogo fili guru yomu sani ugo yore next nae. Ikina kina kwane. Meanwhile, hey, leo watu ni kama wameleme, hero itu kuki. Hero Wednesday, no mshahara tora era, bantumbara akura kuri mshahara by the way. Mbono bako nyakura chiba sichicho mwerio. Arafu abandi nimeti sahi bari busy go apply chi green card mbona bagucaka kunya go cheka chekiru muntu atita cheki chi passport che details kama ziko sawa I know people are busy maybe sahi abandi bari chi video call go so call so chimungu akubu details ye asigete na kingo icho ri asigete na kingo cho icho ri I know that's what they are following and I know most of the guys bari bari ngumbu I know right now wako live bago tema kuelezera abantu buna bago chuicho li chigirini kada sigo we are so comfortable guys I understand entu ateba mwanu mwirikeria she's feeling unwell abandi sai najua ndio wanataka wamalizie kazi waingie hapa ndani so I'm waiting for my co-hosts ndio to hand over kwenda kwao elinde na intu toe wekerera si nini meanwhile haki Beki na boko kendra kunyokuwa na maidia nizendelea kuongea hee ntonda akore yunuke maybe mba tereli okay, kitoka endelea kubaganya. Nabongora abatere libona keyo. Anya ko maeta gotera nabogo enteresi nabogo tocho inyo enteresi. Okay. Sikiriseni niwaambieni maisha yangu ya kale wakati sikumjua Yesu. Oh, shetani alinitesea. Sikiriseni niwaambieni maisha yangu ya kale wakati sikumjua Yesu. Oh, shetani alinitesea. Na sasa naenda mbinguni kumwona mwokozi Yesu. Ya dunia ni mesayacha mimi naenda mbinguni. Oh naenda, naenda mbinguni. Oh naenda, naenda mbinguni mababa. Ya dunia ni mesayacha mimi naenda mbinguni mababa. Nilikuwa na maisha mabaya. Yasiyo mpendeza Mungu, yasiyo pendeza wazazi wangu pamoja na majirani.
Nilikuwa na maisha mabaya yasiyompendeza Mungu, yasiyopendeza wazazi wangu pamoja na majirani. Na sasa naenda mbinguni kumwona Mwokozi Yesu. Ya dunia nimeyaacha mimi, naenda mbinguni. Oh, naenda, naenda mbinguni. Oh, naenda, naenda mbinguni mwa Baba. Ya dunia nimeyaacha mimi, naenda mbinguni. Oh, naenda, naenda mbinguni. Oh, naenda, naenda mbinguni mwa Baba. Ya dunia nimeyaacha mimi, naenda mbinguni mwa Baba. Siku moja, siku ya ajabu, sitaweza sahau kamwe. Mwokozi Yesu alinikomboa, oh, na sasa nimeokolewa. Siku moja, siku ya ajabu, sitaweza sahau kamwe. Mwokozi Yesu alinikomboa, oh, na sasa nimeokolewa. Na sasa naenda mbinguni kumwona Mwokozi Yesu. Ya dunia nimeyaacha mimi, naenda mbinguni mwa Baba. Na sasa naenda mbinguni kumwona Mwokozi Yesu. Ya dunia nimeyaacha mimi, naenda mbinguni. Oh, naenda, naenda mbinguni. Oh, naenda, naenda mbinguni mwa Baba. Ya dunia nimeyaacha mimi, naenda mbinguni. Oh, naenda, naenda mbinguni. Oh, naenda, naenda mbinguni mwa Baba. Ya dunia nimeyaacha mimi, naenda mbinguni. Oh, naenda, naenda mbinguni. Oh, naenda, naenda mbinguni mwa Baba. Ya dunia nimeyaacha mimi, naenda mbinguni mwa Baba. Wow. Thank you so much, Becky. Thank you. Hiyo watu wamebarikiwa. Watu wamebarikiwa kabisa. Watu wamebarikiwa. Anyways, guys, where are you guys? Mko wapi? Mko wapi? Where are you guys? Ama ni link sijashare vizuri. Let me try and share the link. Karibuni sana, karibuni sana. Becky, endelea, endelea. Hacha ni... Okay. Yona mtu wa Mungu alitumwa Nineva awahubirie watu wake, watupu dhambi zao wamrudie Mungu. Yona akakimbia Tarsisi. Yona mtu wa Mungu alitumwa Nineva awahubirie watu wake, watubu dhambi zao wamrudie Mungu. Yona akakimbia Tarsisi. Oh, Yona, walimushika Yona wakamurusha nje ndani ya maji ya baharini. Oh, Yona kamezwa na samaki muda wa siku tatu akiwa tumboni mwa samaki. Oh, Yona, walimushika Yona wakamurusha nje ndani ya maji ya baharini, kamezwa na samaki.
Yona alipokuwa tumboni mwa samaki alimulilia Mungu wake. Mungu akamsamea makosa yake yote, ndipo samaki ikamtapika. Yona alipokuwa tumboni mwa samaki alimulilia Mungu wake. Mungu akamsamea makosa yake yote, ndipo samaki ikamtapika. Walimshika Yona wakamrusha nje ndani ya maji ya baharini, kamezwa na samaki muda wa siku tatu akiwa tumboni mwa samaki. Mungu ametupa kazi ya kuhubiri Injili, lakini wengi wamekataa. Lakini kumbukeni yaliyompata Yona, na sisi pia tutangamia. Mungu ametupa kazi ya kuhubiri Injili, lakini wengi wamekataa. Lakini kumbukeni yaliyompata Yona, na sisi pia tutangami. Oh, Yona, walimshika Yona wakamurusha nje ndani ya maji ya baharini, kamezwa na samaki muda wa siku tatu akiumboni mwa samaki. Wow, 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 Becky, thank you so much, thank you so much. Kaki, bitu, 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 bitu. Ewa, where am I? Where are you coming from, where are you coming from? Solo artist, hey. Solo artist, eh? Bitu, bitu, where are you? Tusalimi, tusalimi hapa ndani bitu. Say hi to us, please. Toko miseti baba. Okay, okay, sweetness of love, huh? Unique, kia baba. How are you, for example, all of you? For example, we are doing great. I can see even the smile is very great, it's very fine. Tagutika erero na nesi vyo metenanya kwa isipikuru mwako chagete nero nesi vyo. Sweetness of love, do you agree about that? Rangira ne no roje njero wakwe kwendeka akia buzwage te anyu ndabiteka aki urabitu mwanu baba aki etukiyo ziwachiri wamenye kwanda kwabekire kwanyitani diyabire brown ku white anyu ngakite te kiboge bube mate kwanya ko iku mondo waka mondo eso moni komi yunike eh kwanya ko iku kwanya ku kwanya kuku mundo wake mundo nde sumuni ikoni. Amangana ayo no ayo. Natiro kote amokunigikia. Nekibono kukorami nyo kukuchia. Namu kunyorambu api sumuni koboko. Obe. Koenda nero kono. Koenda nero kono. Kinda goli. Kinda goli. Eso mwani. Nebere linkire. Ewaki. Ewaki. Eso mwini na boko kule vitunguru musiku isi vitunguru mumbira wana. Ya ye vichungarange pia lengo nje pindo uchi vitunguru mungi ikiwose. Sweetness of rafu zena maritimu mwambela mwambela rangi. Inchale ngagete wono ngagete sabuna. Eso mwini ye yinki kolela. Inchale kuliete. Ati ee. Yango bambuate te siro siro maidra bokonya siro maidra bokonya ni watu roche somoni na neli bati wate ko boko somoni na neli bati wate ko boko jike bono jike bono jemba e jande kire jemba e mm okora okora ni kenando tabu getibuya
ekinanda bono tiga bono ngote ika kibua tiga bono ngote ika kibua ngagi ya ni buja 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 lakini bono umo chande na bikirwe to umo chande na bikirwe ka manje imi uno kino avnyora mundu avnyora mundu bono na boere iwo bono na boere iwo na kiye ko gerubu ate sumuni motebi kunga na kichire di chainu chirende buja tiga mu tiga no na bana bakune mu tiga no inu nda chirore ika ama sasi beka maya maya may kerensa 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 tiga kuchiti rarotoro china igual cortamos mucho na yo cortamos mucho pobre ¿Qué bueno en Erio, yo no ya toñeres. Erie gatoño, emestalio, emestalio. No, no, si te uva y maringa, si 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 Bueno, Beatrice, the solo artist, the only. Oye, ahora muy muy que no hemos tu cogatía ya que go tenga. The only lady. The only lady, ya, na botoro che we. The only solo artist, kurwe que tinguña TV. Na, like inga baba. Kwanya, eto piki, eto pa non kwanya, rara kwanya, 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 ya ni eto kubori, kwanya kwenye unubu ate rafiki ya guri uchuku uwele ndamuwa mpono vuna sayure solo artist. Echi rafiki nchilo chichu uchaku uwele ndamuwa mchiko ranga na kiyaya. Kuna ngoteli Beatrice, kuna nguninje. Echi tabichi ya vuna uchi maete kwanya kwa uchi tabichi chichi rafiki chichu ate ndamuwa mungu churu kwa chirora wose ayogo cha washitukira kwanya ura kumbe na ira kwanya ura kugwa kira vikongo. Chingundo, abangana ya na mangana makongu waki. Maji, nda muamu teri kutuwa kajira kende ya ina uchadi kitu kunya kuligere lipitu risi wabandu nangani nchina agenda mutu. Nchina agote ya bana, ah, ayekanya kuiguwa ya bobera kini nchina wande kunya usukani nyasa ya nanko nyata na nyandreta kunya kukenda. Asienta anyale, tingwe mokia moko kui kura atiristi. Ntepe nyasa ya, I've done my part. Yeah. That is why most of the time, kanara kira na nyorana ninga jite ko nini ko kumboza matera mangana ya basani kuna ngine sina rafiki ambaye wakumtuma inia
Rafiki wangu ni Yesu. So, na ingine nasema, ni nani rafiki wa kweli wa karibu. Marafiki wa dunia wanabadilika. Mambo yanapokuwa mazuri tu pamoja. Giza linapoingia, wote wanitoroka. Giza linapoingia, wote wanitoroka. So, ayo, ukiraga ugotera connection, ni battle almost three songs, sayo keroko nini, ni nani lafiki na hii, ukisema eti, sina lafiki hambaye, inaye mtumahinia lafiki yangu ni nani? Ni Yesu. So, nao marafiki mziweke kwa roho sana. Have a friend, but if you trust this friend, usimtrust na vitu zako sote. Whatever you do, keep a distance from this friend. Wacha kuje kustukia that. Umefanya. Maybe sometimes you have a plan to do something. Itafika wakati useme, hey, let me go and follow my friend. Utaenda umuambie, friend, that I have this and this I want to share with you. They will reach a time, mama. Onyora, akunye kukuli, kurumega, akunye kukuli, onyoro lile, bake sikati, ikire uja angelie, imelie nke. Kayuguchia. So, njenimbu wate, ilafiki wune yu. When I start mangana a music, ilafiki aliye kuwa karibu. That's why nilikuwa nimesonga, nikaimba hiyo song, kasema, ni nani rafiki? Rafiki taio. Kwa si rafiki, ekereme chando ya soire, wote watakutoroka. Kwa gule. So, I have two people, nda kotevi, was my friend, and watu wenye tulikuwa tunashare with them. So, ilifika wakati, nikiwaambia, by the way, nimekuwa nikifanyia mambo ya magroup sana na kwaya zingine. Sasa, mimi sioni kama ntakuja kuendelea hivi. It is better, mimi mwenyewe nisimame nikiwa nikifanya kazi ya Mungu both sides. Nifanya katikati yangu na huku nikitoka huku nje. Si eti nimewaepa, still niko nanyi? Nanyi. So, mmoja akaniambia, no, wacha kufanya hivyo, unachua hii mambo ni ya kuchipanga. Mwambia, hapana. Nesae, na wate ekerenga, why, na disaitri wakorayo. So, kitu walifanya, alianza kufuta waya kwenda nyuma. Nikamwambia epu nitafutie at least producer mwenye atasa nitorea my songs because already I have my album ya icho ile. Akamwambia nje ngorigeri mambi. Mambi rende ngo cha kuika mambi ke mambi ngajuganya wapi. Tiandome hi. Takuri bra. Hi. Atande oh hi. I was busy. Kaki mwanu baba. Tigandi geriga nyale bega na gusina ri bra. Ni gusina gokonyo. Akagenda akali nyale be umuti nyumu gima. So ataki uyu ataki ni move from where niko. So, nikasema, haina shida. Wacha mimi mwenyewe tena nirudi kwake at least niaze kuuliza. Ulifanyaje? Kwenda kuuliza ulifanyaje? Aniambia, oh, give me time. Nia nchi ndiki nini nyalebe. Uli nanyo letali arevisi. So, nilidecide kwa producer mmoja, nikaenda huko. Wakati nilikuja, nikakuja na kanini kangu, nikasema, brother, yentuke tena akoretje, neke, I thank God. Akuriprai hata siku moja. Na akuriprai status zangu sometimes penye nilikuwa nawekanga. O reply, o tuini tuongaya some advice sometimes what. Akuwai reply, akuwai sema kitu yoyote. So wakati nimetoa video song, kumtumia song, kamuambia brother, ile song wakati niliana nika produce nini sauti, saisi nimekuja na kitu inaitwa nini? Na video, ndio hii. Anyway. Alianda kwa status yake immediately. Akuwacha hata i-relax hata gagi. Ya neo kwa ya nangoro. Ika chita kanda kanchomele status ya kandeba. Eti, so long as I discover that you are a fake friend and you can't make, nini toko make our friendship go on. My friend, keep a distance from me. Ntoko konya na kende kionzi. So what you do, if it pains you, go and delete my number.
Nabandi kirete. Hey, you nigga. All right. Beatrice, the solo artist kukotikando kenreo kwa na lemi kwanza soma comments kiasi hapa hivi. Maria Joy mokeira agote vanga na ki. Hello, mbuya mwere mwenzi mbuya tori Maria Joy. Leo uko wapi, sweetheart? Hey, my sweetheart, my beautiful one, uko wapi? Eno kumogi anasema tuned from Minnesota. Is it Minnesota? Is it? Wanaitanga Minnesota. Na wongo wagu kaiho. Okay, eno kumogire, thank you so much. Margaret was very good. Tebanga na kimuko vipi my people not feeling well. Pray for me. Yes, mwanu mwerigeria to lisema you are not feeling well. Mwanu mwerigeria by the way she's feeling well. Mkumbuke kwa maombi. Au mwanu mwerigeria kwa tebanga amatero amatununtu. Eh, amatero amatununtu kweli ekie mother. Yes. By the way Becky na Beatrice wamimba vizuri sana. Eno kumogira anasema, ambia huyo mremba akae pahali tunamuona. Beatrice, this is for you. Kama unaonekana, some people want to see you. Kwa manjiri, usini nambu kubuli gubuli gubuli nanda kei. Vincent Abuga. By the way, guys, Vincent Abuga kuna YouTube channel inajita Vincent Abuga. Mwende pale YouTube, msubscribe. Vincent pia wewe, Sweetness of Love, wakuna channel, usubscribe. Igitinginye TV, wakuna channel, usubscribe. Thank you so much. Vincent Abuga, kote wanga na ki, hi host and everyone in the chat. Hi, Vini. Anafu Vini anasema tukua ni Mokeira, that's Maria Joy Mokeira, wakwani una Vini Abuga, kote wa Mokeira na ki, nga ki, orabu. Mokeira ntarere mambi ngo tarere. Yes, thank you. By the way, sasa hii ndio kukua friends. Hii ndio kukua friends. Kitu yenye Vincent Abuga na maanisha hapa ni Mokeira ntarere mambi ngo tarere. What he means ni na wate YouTube channel. Na wate tafadhali tosuwaro to subscribe to tubustiani. Hata ye pia najua ataingia kwa channels za watu wa subscribe. Thank you so much Vini na thank you for tuning in. Kukutaka na vuku to join live, tuko na link. You can join us live. Let me share the link. The link is there. Na vuku to join Igega live. We talk. Na you talk to people, you say hi, na uambi wa subscribe to your YouTube channel. Uambi unaletanga nini huko. Hivo, hivo. Thank you so much, guys. Thank you. Maria Joy, igondocho weike ilivinia makwani. Thank you. Beatrice, na wate channel yae. Beatrice, yes. The solo artist, akuna channel yake, akotera matero yege Kristo. Amatero yuko motogi nyasai. Beatrice Nyanjama. Beatrice? Nyanjama. All right. Mwende Beatrice at every channel. Yanu ilikari Beatrice Nyanjama. Mwende uko YouTube channel. Unsubscribe. Thank you so much. Beatrice, ngukuwa na kwari ngeke ndra kunyo kukuwa na gono. Rige nara kukati shot. Iri ndenyo aliri bagari yoko so much comments. Thank you so much. Let me see. Maria Joy amekuja. Maria Joy. Maria Joy ameingia hapa ndani. Maria Joy kuna YouTube channel yake pia watu wa subscribe. Ka Kivini ya Buga. See your girl is here. Oh. Your girl is here. Vincent Abuga, your girl is here. Oh. Beatrice, unaona double karachi takeruka umama wae mi wa ina mjaribu. Anyways, Maria Joy Maria Joy tusalimie mama, tusalimie. Kwani nimeenda wapi tena? Maria Joy tuko hapa unless watu wa mute mic yao. Umama wae mi mute ya mic kiasi. Alafu pia Beatrice mute mic. Tu mute mic Maria Joy atusalimie. Alafu tumanya kwa umama wae pia ya tuogi. Haya ye Maria Joy ameenda. Umama wae, najua unasikia unatamani sana kuongea. Hebu ongea kidogo.
Meti waki kujonjo. Simu mbetoli maiki mulipea mchadera ni changi. Aya tumemutoli maiki, tuamuto ilie maiki wana, tiga tokuwa mjadala. Before tutara kuwa mjadala, Vincent Abuka kotebanga naki, thank you host for your warm welcome. I'm going to visit them all. Thank you so much, Vincent Abuka. Na inu barimole maika mpaka umama wa mbono goswa, Vincent Abuka kona YouTube channel, endororo o subscribe. Tunyaku promote nyabu na bana ba minto, inye timwe yemo. Maria Joy pia kona channel, mwingi uko msubscribe. Beatrice Nyanchama akona channel, watu wengi uko subscribe. Sweetness of Love akona channel, watu wengi uko subscribe. Umama wae, uko na channel tu subscribe. Mimi niko na TikTok. Niko na TikTok. Niko na TikTok. Uko na TikTok. Okay, fine. Tutaingia uko TikTok tukufollow by dear. Thank you so much. Ayo mama wae tu alikupulingana ki. No guate friend yake die guchi yako iwele ndamwamu usikwanya kutwale friend yako yako iwele ndamwamu sometime back yaroche ngo succeed during live ukanyora huko iwele ndamwamu kwanya kutwale rafiki buni na ndi character chichi rafiki chinga buni china kichire na kibago chiba behave nje meti chirafiki nchiro roche ryo kwanyari mu karanstoko tabwe gente kija guse promotion yachire ya kuchire tira mochirere erucha kiri kuiwa kanyandama okoro rako saka busegunga by the way wambu ya umuze na kinganche tuko kore chikarakta chia yunu kege kogera ni metabantuna ubago behave yega kia ni ain't no opportunity ingi ya sana yega kia yunu kega kia unumu ya sana alafu manyago ime ime ya yako negata ya ni asinyidenga na kinkiki ya gira vono ya ni igonchi igombando uchi na arabi kabarora kuna watu kama kwa yunu kwa mdozi kwa aminyo iti mwona uretuwa msaja 2019 nerafiki ye mwachikojera saudi umamu wae kurati kasi nini orenza ume comment yomweria. Margaret Vosibori ako tebanga na ki mimi niko na channel Margaret Vosibori, go and subscribe. Oh, thank you. By the way, channel ni chi nyingi kaka to subscribe. Ini channel ya Margaret Vosibori. Thank you. Haya, umama wae bano gandru muntu yu kuulito musacha kaa ki uombu bike. Ini rafiki ya kuulito musacha? E rafiki tulikuwa tunafa, yani nikukunua kanguo, tuashe anele, yani na ilikuwa nimemtrust like my sister roje na minto ndoka watina mweseke. Babo mwana uminto kete no kareroche. Kire gendo. Kingo endega sinamu. Nilikuwa nimempea kebungu. Fotokopi ye kebungu. Kakuruwe gasi utra nyombo nyora kende nga. Ngero oli. Chende muna angale sire kuini. Baba nyasaye. Kachikingale wete galenda. Ika ika. Kumusani naro ujite na iwasha ngori wono. Ndaya mwondi kose ningo. Lakini hiyo wakati nilikuwa kazi. Lakini maragoba iga wano nguetane. Henga nyora kamurakande kante baba mpiyole. Biyande. Kakange namba. Nga ika nyombande ngate musani ya nababa wana nache igana ikile kuru garime. Nanyo romo sacha. Tate ni romo sacho ya ameomoka. Iga wano kwa nyumba hapa. Hangata hawa uneta bokara wa tingo nyoko chande. Kwa romo sacha na nyorile. Yesu. Omu mrori, tukachaka ukwana nere, tukachaka ukwana nere. Bwone ringo ya reso musani yone siri sangu sote. Kinamu ya resa ngate wano mrori yongo chari. Nga motevi nyomba antoko mwareta, kwa satikara tokore sopi. Kamburi karakara nga yore, haya nga motevi mbono nga ngaini liriega singa kiri kubali ya ndire sese lakini abuti na ruwarit. Iko nare kwa nerende sopi nye ite ngeta. Uri nkaenda. Mro banda kangora shopping buya igo ngaire nyomba. Ah, tukanyagukwana. Bono, stiri no mwesikori ngo chare nyomba yane. Baba mwesimuro liatangira rendango isijiru kwa ka Valentine Day.
kangora renda kago no bogoro tobo amiambiro sino amiambiro sini irenga tingi nyoreti oringa zanga mwaruki ebintu biri baba gete no kale roche simiane akarusiye namba yo mu muruli akaira bono nje timanyeti mu muruli agacaka ngonde ni karakara no mwana umukinga sana none kambuni yose nyete kizwa bayise patyo cyose pita obwate gacaka ko uri karakeke kone ninki nakora na aya eto mundo muya aya no mundo wate bono tinje dikonyera na no musani nero kondi ande ya kwanza tingo tageti aya no mundo mukora kamburi ndora bana aya matuko nyene sukari yako kwangorete ni enjoy nje sukari yako ire ya ya eto mundo mira ndo mo ski mwa minifu aya no mundo sire queen wana jagete kurusiye te sire queen kabole sire kuni mbali bago toka sire kuni mbali bago toka tauni bali ba sambiri njano yo mugaso saa sita ya ya ne sire kuni ai no monto mo jingo mo nyamiro yu wano mwesiko yo sinje tiko mo daisei tau na kinyali bali ere nilikuwa mete ama anteba mate njano mo nyamira ande tabia zangu ziko kama mo nyamira ai no munyamira no gontombo be ino nabantaba be nanyi nabanyamira papa nyire nabarogi kwasa ne muntu mucinga oyi tugatiga narende ama tukataera ama tukataera njuko kune simyo mwesi ko ri nyare chatings pago chat no mu mrori bakabomeranire lakini nje nakure teste chigoronka mbobori baba tokali kona kwangure to musaja nga mwaro kichi mesi jina kiyo mroli ya ndambete. Asa mroli ya agansunyiri. Agansunyiri yako wa yomo sani. Lakini padayo mroli, alirudi kama sasa sahi Mungu amenibariki. Ngo enda ngo cha Saudi. Sasa Mungu kama amenibariki, liyako cha kakwante ya ti, mwosani kwa watatari mwonto muja, nero tuwete neti, igubona mangana ago yechisiri to gote umusani mangano spi alafu ne simi yago to ko umusani oso maji message yani kwa gacha chisiri chago tali jonsio komo okomoteri ngamte ya ya e asan sana jibono ne ndege ngondo chikolina bona sai sai osina jana bindo bya nini Omu mburori wakanda wakietara no mwise kori. Sasa kipindi ikaisa hapo. Yani korurere ne korogote tomo tu. Usio yambia rafiki mambo sako. No nyena asie dayi jio kwenda. Toba sako ira umusani yogo. Maybe mwote na kire rango ya nora asegete. Yani yako nyore sometimes. Mwete nyasaye natu wangeta haba andaba taka. Na haba anda na haba ngaini. Ogo nyororo smart yo ter smart yo stiga thukika ago buye go obo gata kali pustiki ka go chonjo chonjo chirango che murango kwando go chimoino kani tai go eti buya go nyago sabere daki none nyange tare go sionora daki ni anyora nje batongo iri nande marago marago ba jabo na mwana ya wasani na atigete e wasani mbare bara go konye daki ni squeeze daki ni bantu tari bonse bare babe oje uno yangure to mugaka oje no musani kanie na mbori kire kuruwe si mime inja wono ngora amu ndaka manyeti higo wasani mbara waya na inde mbare hababe abonda atewe higo mbare Judas nakore ira abubo nabatu wanyege tinge ay Kwara to sekiri bedwe your story is interesting but I can even tell you see ko bibyo kora na basacha ya kimba parking ga urumo sacha ya sai ga kora na kwa kwa wiri mu thaye kwa wiri mu ta kwa kwa wiri
Chigari ya wora chimanya chakiro kari na kine ebire ko muri ya kambori karakara ko muso jana je kiza chigari chakiro kari je simba e simba muri ne ro kanda tere ni toke koruga agabori karakara ko re da je kinda wala eto kubira bezire ko Oyu tarengo yoga evo no poda era kin dentro chinyasai na kurwanirete bo Yoza gadwa daga chikoline ne ne kutiga babu musaji jirani yego Tinandura nyori maybe mbaliamo Anyways tikaturu wa kutwende Maria Joy Maria Joy Anyako koberimbe Eriri anyako iguenda amwamo Ni tani ya Maria Joy, alafu tumanya kuhanda over which is Mama Belden Lenny. Maria Joy, unmute your mic, alafu tuongi. Na so hile, ngote ya wanga kimbi ya mwale mwesi pia mbwende di mwende di mwakabile katatu. Mbia tori my dear. Encontrar a mujer en que usted me acuerde ya para yo votar. Aquí muy con granet. Tú a te vire un día, tú eres mi día, tú eres mi cabeza. No, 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 Ono mwami abanye kugwa mwo community ya. Muto kwante. Muto kwante. Tu amuto iri. Obe, okuboringo le katera na nyina na boko tero nyokugwa to katera tune tune. Ngotera ngotera ndi bono ke yasanti sana siri baga. Ekwende iyi ya da bokara gotera paide isiri ya kene. Nekene nande kuna heko nekene toko teba ngo monta kuro monto musaja ndo musani ogone ro kugura no tamate bisiri yago nabakoro renje rafiki yaga gukuira maybe nero uibe na mberi yago gosonyo rarijiwe musani yoga kumukwani onyo raka bakukwana nere omatebya kabo bisya bokora koreja pete renje nkianga penalty ari ku around 20 revenue It is true. Niyana na maso yangu, mini rafiki yangu pia mini tulikuwa tunaishi na yeye. Wana, yani itamane mbe kaki, itamane mbe wana njende teko tera. Mangeli, bangali ya kwa tera? Kabisa, go ahead, my dear. Tera, tera, tumanya kwa ama. Okay. My mama Belle then lend na sweetness of love in a party of Yavonota. The Tiganta rang in calls and in Bamater. When a fita fika linda ni yangu. Fita kati yama was on our weary. Mini what a money barina mawazo. Ni mezindwa. Mwiri uwakumi samzoni, unanyimba usimba. Mwiri uwakumi samzoni, unanyimba usimba. Masikini mimi mtabi, masikini mimi mtabi. Najawibu utenda mema, ninapanga ila situ mtukuza. Mba wangu lila lengo yangu weza Lakini natenda nizira livanya kweri mimi ni masikini Asante kwa Mungu, kwa Kristo, asante kwa Yesu mkabasi Niriboche zaina chama amirini nirijimatana userati Uwaserati ukaza uango nikisa iba unazema uango Wana wana wata wazi ya zambi Waka wata umbini mao Kwa mwili nika wa mfungwa Wasio nika wa mfungwa
nani atakaye niokoa, nani atakaye niokoa, nani atakaye niokoa, nani atakaye niokoa, kukamili uwati. Mi vida gana, ay bagani, así ya te da apangazo. Mi vida gana, ay bagani, así ya te da apangazo. Maziki ni mi mintami, maziki ni mi mintami. Ajaribu kutenda memori na baga, kira siku mpikiza, mbumba waguli na lango. Tanguweza, lakini natenda miziroli vanga kweri mimi na imazikini. Asante kwa Mungu, wake Kristu, asante kwa Yesu mkombozi. Asante kwa Mungu, wake Kristu, asante kwa Yesu mkombozi. Amen. Thank you so much, Maria. Maria Joy, thank you so much. Asante sana, wacha Mungu akubariki. Eh, leo hii siku, leo siku iko sawa. Maria Joy, mute your mic kidogo, nikaribisha wageni hapa. Leo tuko na mgeni, anaitwa Bernard Onuonga. Bernard Onuonga. Okay, Maria Joy, mute mic yako, my dear. Maria Joy, okay, thank you. Thank you, Maria Joy. Leo tuko na mgeni hapa ndani, kuruku Bernard Onuonga. Bernard Onuonga, karibu sana. Bernard Onuonga is a friend. Bernard Onuonga is one of us. Bernard Onuonga, moko mwenyorari YouTube channel, inabwate YouTube channel, anafanya entertainment shows za Kiswahili. He's a man from Gusi. Pia wanafanya kazi pamoja na Nyakundi, the actor. Ihore, leo tumekuwa na wageni hapa ndani. Kutoka jana tukuna wageni. Tukuna wageni Vincent Abuga. Kabisa, kabisa. Bono, Bernard Onuonga, you are most welcome. Karibu sana, itopiki ya itu nwere nsagu. Karibu kwani ya bantu. And then, ukimaliza kusalimia watu, tuta hand over kwenda kwa Mama Belle Den Leni, aongeleshe watu after that, turudi tena kwa Bernard Onuonga. Thank you so much. Karibu, Bernard. Kaangaba geniriba, kapara kuwana njeno mwenyeji. Nabona atebili kwa Mama Belle Den, Bernard Onuonga rato kwani, alafu tarudi kwa kwa after Bernard. Thank you so much. Yeah, thank you. Thank you so much kwa kunipia nafasi. Nimeshukuru sana kwa pia kwa kunichengea jina. Asante sana na Beatrice, the solo. Abongo epasu, sweetness of love, ay na china smart, Maria Joy, mama, kuna machina, mimi inakuanga mupaya sana kusoma machina, yani kuna machina inanikuwa ngumu hiyo ya kisungu kwanza, mali pelitemene limu, akoro kumama Belle Den Leni, Belle Den Leni, bazu. Teriyo vogo, mbogi bazuwa eda, na wabonsi bakuru. Oh, asante. So, nimeshukuru sana kukutana na nyinyi. Pile, sister angu amesema, niko na YouTube channel, naitwa Bernard Onuonga. Pia tumefanya na yeye vitu kadhaa. Na, akiitwa Yunuke. Kini sahihi sioni Yunuke. So, asante sana. Nimeona wacha niende kwa mchata na nichangie kidogo alafu nipee wengine waendelee. Hii mchadara yetu ya leo inasema have you ever had a jealousy friend or person in your life and what are their behaviors when they are around you? One thing, wengi sana by the way. Kwanza wasanii wengi, yani mimi wacha niseme kiusanii, kuna wasanii wengi sana wako na jealousy.
wakiona mumefanya na yunuke kitu, anakuwa na cherasi. Ya kwamba, yeye ndio angefanya na yunuke. Ama mkifanya na yunuke, ama yunuke akifanya na mimi kitu, na kuwa cherasi ya kwamba, mbona kitu yenye nilifanya na yeye haikuenda juu, pati nimefanya na yeye imegain viewership. Unapata mtu amekutoka. Mtu anakuaja. Mtu anakuongea vibaya na wewe hauna mambo na yeye. Kitu ya pili, jealousness, ni kwamba katika maisha yetu kama binadamu unaweza pata Mungu amekubariki, umepata bibi mzuri. Sio wengi wanapatanga wife mzuri kama mimi nilipata bibi mzuri. Bati kuna watu wanakuwa na jealousy. Mtu hataki ukue na kitu mzuri. Mtu hataki ukue na at least uishi maisha yenye different na ile yenye anakaa. Anataka tu hardship. Yenye anapitia ngumu na wewe pia upitie ngumu. Kitu kingine yunuke mimi nimepitia kwanza ni ilikuwa nimenunua pikipiki. Nikapea mchamaa. Huyo mchamaa pia alikuwa amenunua pikipiki mwanzo yake ikachukuliwa na watu wa wenye mali alinunua hao watu wa Nyalikopa hiyo pikipiki. Kuna watu wanapeana pikipiki kwa loan. Sasa huyu mtu sababu ako na ile cherazi ya kwamba mimi pikipiki yangu iko akataka kuifanya iseeke na mimi nipoteze hiyo pikipiki tufanane. Tukue the same, yani ile hali yenye anapitia pia mimi niwe napitia. So katika hii maisha kuna watu wanafanya vitu wanakufanyia vibaya sababu umeenda mbele kuwaliko. Mtu unapata sasa hii unaanza biashara. Mwenyewe umepitia maisha ngumu. Umekuwa every Sunday unalipa chama. Mungu amebariki umepewa pesa umefungua kwa kitu ya kuuza kama kitheli. Kesho kutwa unapata umenunua kitu kama kagari pale kwa barabara kameanza kufanya. Mtu wako pale na cherasi. Mimi ninauza mahindi. Huyu mtu ameingia Illuminati. Huyu mtu hizi pesa zake ni za wizi. Huyu mtu ametoa pesa wapi? You see, so mtu yani mtu ari yani aoni kwamba Mungu anaweza bariki mtu mwingine afanye nini apate. Watu wengi kama sasa Mungu anakubariki umepata watoto wazuri, brave, wengine watoto wako wamesoma vizuri. Mungu amewabariki. Wameenda university. Wa huyu sababu walifika mahali wakaanza pengine ucheuri, hawakuenda university ama hawakuproceed kwa katika masomo. Unapata mtu anakuanga na ile kinyongo, yani ile chera zindani yake ya, yani what is, yani mpaka anaanza kuongea, "Oh, wewe unaona watu wanapita. Kiti wanapita pure tu. Wanatumia kamote, wanatumia dawa, vitu kama hizo." So mtu anaanza yani arithiki ya kwamba Mungu anaweza bariki mtu mwingine. So vitu kama hizo in fact ziko kwa jamii. Ndio unapata watu wengi sasa hivi wameanza kukufa sababu ya cherasi. Hauchui limit. Hauchui mahali unaweza fika, at least kama umeonea mwingine cherasi. Onea mwingine cherasi hiyo ikupee morali ya kufanya kitu fulani. Ili na wewe utime tu ushinde huu mwingine. Isikufanye kitu uanze kuroga mwingine ama uanze kuendea mwingine mahali pabaya sababu pengine amekushinda ama ameendelea kukuliko ama watoto wake wanafanya vizuri ama wana proceed yani ama wanaendelea mbele kuliko wako. Ama mwingine amefanya kitu kama hiyo nimesema ya pikipiki, wewe hauchanunua uharibu kitu yake sababu ya kwamba yeye anaendelea. Kitu ingine inaletwa na hii cherasi sana sana. Watu wenye wako na cherasi kuna ile kubievu wana bievu sometimes. Kama saa hii unaweza pata yunuke. Kwenu of course mulikuwa masikini. Lakini Mungu anawainua ile kiwango yenye ni kiasi tu yani sio sana.
unapata mtu ameingiza mpaka madharau sasa. Hiyo chera sasa inakuja na madharau ya kwamba huyu mtu anataka kupanda atufikie mahali tuko. So ile kitu wanafanya ni ile madharau. Mtu anaweza hata kufungulia ng'ombe zingie kwa shamba yako, sikule ile mahindi, at least Mungu amebariki sasa hii msimu, at least mahindi yako imekuwa kuliko yake. So anafungulia ng'ombe zinakuja zinakula, na ile madharau analeta mbele ni kwamba hakuna mahali utampeleka. There is nowhere unaweza mpeleka, na ni ukweli hakuna mahali unaweza mpeleka. But sababu ya madharau na hiyo chera, si mtu wako nayo, hataki mtu mwingine aendelee, inafanya mtu amekuharibia maisha, amekurudisha chini. Alafu tena watu wengi, mimi ile kitu nasema, watu wengi kama uko na jealousy na uko hapa ama uko pale unatusikiza ama utakuja kuona hii clip baadaye, I'm telling you there is nowhere you are going. Hizi masiku tumefika saa hii, Mungu anakulipa hapo hapo. Hakuna kitu eti sasa Mungu anakuacha kidogo kidogo. Mungu anakulipa pale pale. Mwingine unaona amenunua ng'ombe, wewe unakuja kuipa. Hiyo ni jealousy. Mungu atatuma watu, hata unaweza katakatwa, unaweza uliwa, sababu utaki mwingine aendelee. Uko na ile wivu ndani yako. Ndio maana unaona watu wengi sisi nyumbani tunasema hatuendelei, ila tu sisi wenyewe hatutachichua kutoka ndani ni nini na inatusumbua hatuendelei. Ni ile jealousy tuko nayo. Unapata pensa hii akona kwa wasanii, akona 1000 subscribers, wewe uko na 500. Unaingia kwa channel yake sababu ulisubscribe kitambo, unaanisubscribe sababu unaona ni kama ana progress kukuliko. So why do we do that? Jealousy ni kitu mbaya. Na mimi naambia watu wetu, marafiki zangu, Mungu analipisha mtu hapo hapo. Hakuna siku nowadays, sababu tuko nyakati za mwisho. So asante sana my co-actor, na nimeshukuru sana, sijawahi ingia hapa, na mubarikiwe kabisa. Thank you so much Bernard Onunga, thank you so much. Tumeshukuru kabisa kwa mjadala wako. Kwa ni H point chingi ya sana kwa kwani laro kabisa. Kwanza mangana iyo kwa unsubscribe naro, mostly naro. Umu ntoko nyorongori na friends. Oenda, okay, musubscribe it. Ero ndo imu kichisi mchia pantubali ama itenga uchaka kwa cheki paliba subscribe it isi channel yao. Uchaka kwa unsubu. Pono usinyunga na ki inki kivi. Kumbe ni ndamuamu. Tati iti umunyore. Neru titatanga ne ayumuru maiga. Of which is not good. Nyasaya kuwaka ni insa atuwe nstore. Nyasaya yoligoro tara ili. Ok, inche nabuku ansa budirinta rochi. Lakini nyasaya yoligoro haroche. Nabuku mkua nabube lirinta rochi. Lakini nyasaya yoligoro hako tekerete na hako rochi mnogo kwana. Ono, in fact, chienda mwamu ni genteke vituwensi tuwari kwa nchitu tikenda mwamu tuwari kwa ndatambi. Na kimokoro ranonye na waiko yote kwa nkwa nirindike nyambi. But again tupatu kuhili tineke mwamu etike nyambi ele tau kuhigwe na nda mwamu isi biyashara okora. Mwanyo koro noini biyashara umetoko nyoru munda igulitike nyambi igulita avikiti chinyanyu yuru kugula next ya avikiti chinyanya. Uyu nda avikiti chinyanya. Abuna bantu batu tupa avikiti chinyanya. Ndipara mwamu gonsi iruwe ya mwamu wafganiti. Mbanya kuiwira na nda mwamu keko kira na maite. Nyasaye nkoletari chikasto machi yane nuine na maite. Nyasaye nkoletari chikasto machi yane. Yani vako konyana. Hakuenda kwa volium. Kenyambia wawa nyane vakuenda wavura. Aye na kibono kwa chagiti kintu kiti kintu kiti. Ya na chagiti kanchungo introduce. Lakini ntu unu mvusi hii temo endo volium untunga na ki. Hivi asali hivi ya una kikuwa vichagiti. Ize idu mtu yu wako tegenda yu chochiche badaye. Wose kende nkirikira mubugata achibad. Yani taku direct uneta kiri. Asi iku tika tutiki chinyanda mwamu tika tokonya neto supportani. Uda na ateva chi channel, chi YouTube channel. Vono vuna antuma ego online. Most even tuturi maiga banta vange turi maiga turi online business. Online business nere liye YouTube. Kere YouTube channels, Facebook pages. Tafadhali tika toswega ito subscribe.
Ombe na dunu umuri kukwana. Mwendise YouTube channel ya imu subscribe na Bernard. Swatch YouTube channel. Nchire keke chiyabo Margaret Usibori. Sweetness of Love. Maria Joy. Vincent Abuga. Channel nichi nyinge. Musubscribe. Margaret Usibori ya kote ya baiga. Shua. Inda muamu nchinga sana. Kakitika ye sato rorira mavira. Arotika ye sato rorira mavira. Oya kurukunga lamu maksami lamu maksami at JP the Island akoteba kidogo nichelewe but nishafika na ndenka kirete lamu maksami ene YouTube channel yago igo kiru muntu na bago subscribe kwa lamu maksami bedhe kusubscribe kukuri kuhira vesa chiyago teri vesa anga waka numuntu keruwa subscribe yaya. It's just only to support. No, we kill Mundari as a taki reike. Ah, ha. Alafu, na, sister, nimetuma namba yangu hapo. Okay. Sister, kwa yule mwenye ako hapo anaweza nitumia link kwa WhatsApp. WhatsApp. Yeah, by the case, Bernard Onuongo, whatever you share your links kwa WhatsApp yake, ametuma namba. So, guys, mnaweza share your links. Di kamba bikire e namba ya Bernard Onuongo mwenye nyore. You share your link. Mo share your link kwa WhatsApp. Kuratika mbawe kiri namba ya Bernard Onuongo. Mwishel, meanwhile, Mama Belden Leni tafadhali, it's your turn sasa. Mwakua nirimbi ya mwuri na kimu wakuri. Mama Belden Leni, it's your turn. Biya. Nande kumbuka una intu mwanya bantu, nda mwamu teri gocha sige ntu kebe. Ige gocha sige nte kia. Kendo kore binte bibiyoka, orore uze ngura kuiwele nda mwamu. Kusobe ere maskini maegali diyoka, orore ngura kuiwele nda mwamu. Ondeta iyo. Ige gocha lirigu atabubu kiri kwa liku veka machanjelo kwa veka kayanga kaya liyolinya lebo kechigunga yaru usiaka. Kukua gacha kanyomba kaya kukutarira kakaria kaya nga ineke kia ruwe lakuru. Tuwa roche neke ngebo kekuru asikia renge. Kwa nyoranga inda muamu ili yakini ila kwetira ukuimu kenya saa ukuimu kilikuru asikuwa renge. Niko wana nchengo te wanga buna intu muamu kusi. Eke nteke no kia renge nare no otu wa kenyorete kikuru kuinda muamu. But by now, eke kendelete kwenye kuini kilisi. Ntuwa wanabuna intuwa wandaba. Kwa mumanyiri nyasaye. Na kito kwa tatate ya wera liwa liwa ande. Patara mumanyi nyasaye nga gente kengeli kia. Lina waro batike nda muamu to sirane. Mwete tuse kutike nda muamu. Abotoko sirana. Ni one way hola nata. Asenge nchuyogo kina. Kwa mugima ito kwa sechi family chaito. Mwete wane toko chituwe buwato wakoboka. Liwa liwa viro chivira ireboka. Tuwa mawari ya bataka batika rako chinsa hali, ejuwe tali buja. Nyandiri toko ligere rani, tuwa vokore rani. Nangu nabeka noona anga nonya YouTube wechiga mwuri kwenye kwa rabantuba, kwenye kuhani subscribe, kwenye kuhomana, kwenye kutuara. Ibi ntukete chinkoro chiyabu. Na singe nchujenda amuamu. Lakini yoke nduwa ni subscribe liyo, umu subscribe liyo yomino, nera ichago subscribe liyo, kukomente na yukwa mkomente.
bine nchila yende yogo kina. Tewe tora akore no nyeni isiko gali ya sabantu baitu. Tewe kukwero yomine nda muamu kagulile no ena kanyange kaye. Mote ikendi ya kanyanga kubu uyoro nda magunga ataka beta. Mambi endo ugora kapika piki. Igo oko muamu ayo. Lakini sasa konyoro muonto imu kireire. Nandina yogo ati nda muamu. Nuoroko muito moyo. Nuoroko muite binera. Shwali. Musa chovera alie kinyoro tanya kunyoma niga kunyoma ru o nyugo mbaka. Uchiore teru gose no musubati gose bachi banyora no musubati. Musubati uya kabanga nakarochera kama iso igangura mukiaga kali gare taka mochia kwange. Mwa muyenere binera nayo gwacha nayo gwakora ki mbaka muito musubati ondo moyo. For sure ejue tali binya ekero munda kuimukira nande isi na right way. Ita kire tomo support tomo moyo tomo mento moki eri nera imukirire tia kunya kugania abantu banya kurara guchinsali temo abantu bakunya kurara guchinsali temo tukunya gutwali nda mwa temo tuta imukirire nonya ndubona tukunya kwaba gusine chipega aba gusina abantu abasabirire no no monta ko ba kuru na irupi ache gusiye ko gerama ita kwenda ache kunya gusabirire. So again de kitiga torere buna bagusina kitugo tiga ndugo tiga rakini rende yani tutiga keigo akeigo na butugo nya gutiga keigo yindi nya sana bagucho kunya gutimo kire rakini manyanga ego kunya kuiwiro yonde nda mwamu ni kitabu gorali ngunya guicho rakire ge ko gero yo kuiwire nda mwamu ere tabu atikende nae na ndita maiti gusinuka muiwire tenda mwamu bona ena yo gwesumbwa ne ngoro yawo na ndi kuiwire to yonde nda mwamu kanya komenda jistu lesi umubiru umetu tukurara wale ngeleti na kiwa nanyaleba kolegi ntukiriga na kinyaleba mbu asu ulibu tukune jistu lesi chikuku wa shau kwa nkubu wa wini so rora inu ne jistu lesi ni kuwende imoko kendele vitina hivyo pia nda muamu mwenye komenda maru ye mebiri ya inu nja ina arona abu hati yo no que na bana bua tanga na igo mama Belden que na bana bua tanga na igo. Okay, thank you so much mama Belden Lenny, thank you kwa mchango wako. I know what about YouTube channel mama Belden Lenny. Watai bende kuchimu inalige tingi nya basaks kira okay, thank you so much igaba ntubanse bari mategerete. Mama Belden Lenny no hago toque que tiene ya TV, mai ye channel ye te cuero que tiene ya TV. Maria Joy mukeira como venga na kina wenya tuna link tufanya aje. Maria Joy, isi umetumia YouTube kunini ku comment. Tunaenda kukutafuta huko Maria Joy. We anza ku dance, usocha ke kwa tera na rango tera ulivuya. Tera tunya ku subscribe ai kwanya kurutese YouTube channel yao ke kogera already. Hapo ume comment na YouTube. Already there's a link. Hakunkuenda tulitoliki Maria Joy ito comment. Yo, hakuburi yo na wenye atuna link tutatuma nini gaki. Mi nitatuma salamu. Tuma tu salamu maidia. But you are in. Mi najua uko na link. Sababu ume comment na YouTube. Ika ikana murigeli. Benadonuwa nga muruche Maria Joy ame comment na YouTube. Meaning hakuna YouTube channel. Alright. Thank you. Vincent abuka akoteva ika. Wenzangu nimetembelea channel zenyu, please muni visit pia right away. Watu muende huko Bernard Onuonga, it's like Vincent Abugo Chira hu YouTube wa check it channel Chonspi na intu wana tomo check Vincent Abuga mko wa check tori kando baba. Thank you so much, thank you for your support. Mwenye usisi ni wabona aguna litoko baba na abamu. Tuko na mgeni ameingia. Ya kurukunga Pastor Musa. Pastor Musa, evangelist. One man. The only standing man ukurukunga Pastor Musa. Pastor Musa, irine irie ketinginya TV. Irine irie ketinginya TV. Musa, in fact, muna waswa ikawara nae toko ya redie Mike. Boto guamba tizira bole Pastor Njima. Kabisa kuse Pastor irie ketinginya TV. Na hande na kihari. Eta ite inaweko buenerete baba. Kabeza. Thank you. Nimete uko area. Maybe you are busy kidogo, but
welcome no to get rete no to re mega to get rete no mjadala ngora ngora to kunya kuburinga na ki abantu mbagwate bona basanya abo konyora baguchiba bayiwera kinyandamwamu nandike ruti tukumanya umusanyi ubu no uri wate ndamwa mwita byaye na ki buciyaro kana their behaviors zinakwangaje when they are around you umeta basanya mbara abo konyora bakora umusonyori opportunity una tuaro kiri musaiga pasta bai hubo bebai ukunango na tuaro ka pasta. Do you have such a friends? Jealousy friends? Na janga nyo raba zani bale chela zina buwa vange. Na inde. Ta iraizi yoko mumanya yako gara. Na baka kwa sekera wia zana. Koko rukaramba guani friend kabisa. Lakini rende kero monda kwangete na boko ta kuamanya especially through actions aigota ka monai gunga umefanikiwa the moment ya nasikia umefanikiwa na bago chako tenga congratulations kabisa aigwe tengo ako le tegen tu kete lakini hagu encore ime ese fue igual en toro que no le dieron nada así. La quiere dentro tampoco te cuamo, man. Pero una cosa, dos cosas, vas a la friend. There was a friend of mine one time. Alengue. No me voy a decir que te sano, me sano, voy a encorar. Asa amenya de blood no mliga ko gendo chale amanyire ngo yo nzambili ya kutuka ko ikaya one time akagenda ka akaruiga sima pema ata gasanyo mbango ora gasie ko moran wano jine ibajia ya wano baka chana basani baliwa ya kapisa ama ya tena wea nkoro kama testo kumbe na wale nyomba ya tekerereta mbukala ntua muka ambita and actually the following day ya lenge party day ya yeko nyora alikire abasani ubaye bate gosherekea kabisa iga ya piriti aga postpone iga postpone tiege kogera ambo tuko butara iri enjera abasani baye bari kumugamba bure igolende abazani abange mbaliki backbiters bau korma munembe ba naende bau uterera naende bau uterera kabisa ono lende we have to be very careful in fact ya mosani kora nyoro mosani ayo mo kuyaga aki tinga ke tuko zemba tani babere bali ora beke enkoro imo montora tebi gendo oyomo uziba bere otherwise it's very rare to find one ora tebi no ene siri ya omuntu kori ngano ena bakomu bwate omuntu akotegerera tatangas igo kwenda kwate bi omuntu bakomu ngai gwanyara go minto igo munambu ato bakomu bore iba ko komo koyne kwanda komorali ko chimoyi wanda komoralinga igwe nyarebe munabwa to bakongore usinyarebe sikuisi ebintu bya mu experience nyo ebintu munebe which is not good uzikwenda wakonyo muzani babe kali kondo ko tangaza wanda yabonye tali inje ko chiu tanganyarebe oyo naro utanga tai naende ko chikara kaiga
abaguzimba que te va a caer va cuánta poquito botó ya tu aliga mora evite nada una vivía garata boca ya evitica varía que va a mer o más daba andón vale va con work out of a crisis total va your friends va cuán grepi you try to find a way out. In that process, go back creative when you're working in Debbie. Quag and what a woman young friend is ever no joe over a hope. See as well, there is no way about go here. When you're on the ones that are independent, and through that, when you're a quag and so the bottom line is Mosani Tayo. Otherwise, in Jay's log and in a rock on your rampwater, Diego Teanga, don't trust anybody, including yourself. True. Yeah. So you take heed again to Kenny Yonzi Okara, a Tabia, a Kwanza, a Muna Yoma Yanote, a Minetiote, trusted. Ora Tabia Mosani, which Moinoga Kilmanyang Alende. Kara nkonya sawa. Ata nkonya dinya sawa manyetu. Iko wano yunu kumi. Thank you so much. Thank you so much, Pastor Musa. Uimpastor vwege tinginya TV. Ukwane nchipoint chingia. Ara basani. Abasani baru vwe chakubaege na. Gusegu chakubatuara. Ok, abasani ntubu gata vangi sana. Lakini rende wano. Abasani tubaribu wakachi story to normal. Pero yo te trust na vinto viago your secrets na maybe your plans ne vinto vinde vingi time tiko senga Beatrice solo artics na teta kwane meanwhile before okay before ntare na nadiva geyo Vincent Abuga aliko taiva wenzangu nimetembelea channel zenyu, please mnivisit pia. Ote Maria Joy nimetoka kwa channel yako pitia kwangu pia. Maria Joy yu wate wanga na kitu wate link. Already nubu wate link YouTube. Wate YouTube, utama ito usinubu wate YouTube. Tutakusaidia. Ndiyo yu YouTube yako igrow. Okay, thank you so much. Mama Belden Leni, uko na jambo la kusema ama tuendele? Kia baba nchika, kino motegereli. Alright, thank you so much. Ngende si Beatrice, the solo artist. Kende nkiro komenta baba? Gusto niya ko gendeleli kuchimutu. Bwa irire inu mwezi biko se bwa bakie bwa cha gete ko kikale twachire wana wa kurwa gakete je na te vale rotiri kora na ndi na bondo chena ne to kingia na bongo era na bage ko te bana musani musani tayonsi musani musani kuye katobwa ta it is only God. Trust in God and trust yourself. Tindo china. Ungu tuwa ratura basani. Lakini ya basani ya. Basani ya wanabe. Basani ya wanabe yasi. Yasi ngongo. Ungu trust yu musani ya manjibocha. Ungu hati preki ya ni ukubora na. Nyoko na iso bago. Tikire bono bago. Tukutiru motaro yu. So. Tato kibu distance from basani. No enkiro kende toko kora. Kili to wane toko kora. Tiga tuwe korendu tuwe kabacha kustukira tuwa kolivi so nakina angu kwa tebi yu nikena nagu tigire story kete na kamraka ika kena sharing ya niku chia sali ngomu tegevi nitu na korendu nando manye kakuruli tangani na karuna atakitu kubeka matera YouTube ni mubole tiaga ntebi na hinebe ya senti njiu kutume kari tiga angu tebi. Ande wano kuhiko tu arumu fuko chieto.
taliga igana ya. So, ekarura averiti, aentebi, uchito tu ikaranse na yankuirese, computer asa getari, chinime tu wapariti computer na bo tokome, tokore, iwe ninye, trosi channel, nandoe channel ya uwe, ekoreki, again, revia. So, kareika na mutumere ringi ga ngeraniti yowantebi na na since I discover you are a fake friend, tindongi otoko konya na nae, kukumburu genda tiliti namba yane, and that is all fine. So, nili turn up nikateba, brother, thank you, so kontebi wo, nyantua nyako konya na, nende nyasaye tika kukonya, kero tulisi nzi yoro gendo, tuka kura na iwa, kere renta kantebi na, nkiukuria kitirio nyetura manyana nae na ngotebi. Nga kira nga tiungira niletia kia kwa ra umaitumoso kuira nina wantumuna bali. Okonyo ra sometimes mwa chira asagite abi. Nanda tabu ya niletia na mutigete igo. So with the time kia ngendrete ka ngora ngora. Kachanga genda na chiete halibusi kurarusi. Karusi yoko tero komo. Hii ya kina Walter Osoro. Hiyo ya maisha ya mwanadamu ni mafupi sana. So kero na arusi ya. Nito mete gurubu nire tori na baro. Aka genda. Kira pagu wachi toko ntena taa wacha tige ya kwa. Ike imogete bugangu bugangu. Aka minyoka aka genda. Nere aka genda minto. Kwende ya minto. TV. Aka bichangalika na agetega alika hot TV. Aka bora na chire se ya mangana kwende hot TV. Kira minyoka ikoro. Maite. Njena bona wacha timba kwa mwere kita amanyi. Kuse na akorethi kwende live. Ese minto. Karangu boli guna karo tera toko tera kongi kia kerti akatera tabu ati nki aku ira nili. Karangu boli guna nendo maite kini enta minyo kate buangu buang kakachi akarusi oko tera. Nki ekaro oko tera oko tera ngu mfasi kikuruete. Tabu ati. Kama kuboli guna kote abole na nubu ate studio ya agu. Nga yonye begete na kawash. Mama kubora na kawash. Chire Nairobi ya. Eye rega igaro ngai ngai. Anyway. Gabacha kumayana, eni ngarika ni imbi, nanti ngarika tibu chia, kora kiuno, muso tebana, ni ngarika ya agarita bukai, ngarika tibu chia, kera buonji. Just ike usi, turakini, intumpirito, kora buangu, buangu, tutari wara birenga, tutu wara birenga, lina kujita imu gente, kengu chikiriki afekti, andegen tu, tutari tingora, kote habana, araka araka ina baraka pole pole ndio nini ndio mwendo so ekarei kiraga agu na wajite nga akasoka kurwali studio iga ankaraba kumojari nji gurubu akamuteitata ya bintombiri wakoru ugo anyway ngarana no muntu utali ngi murunge ni ndamwa munero the same thing umuswati nali tuarashi anere tukameke gurubu ya watu wawili, tuka inforufu kijana moja, tuka enderea, hivo. Ikafika mahali, umu sabati, kero ya ikara, tuasokia matera, na atikita matera, kete insikuunga wata inje, tingo soru matera haya, anyway, tiga umu sabati meri asoru. Kera ikana soru, ingia, kora matera, alio watero kumu kukababacha. So, ayendani na pit sao. So, I decide, nkabata ino, tiga mkoreki. Tikame kie soro gau. Tulifanya tukamaliza. Finally, wakati walienda, wakaenda wageta maega. Bantaba, bapingu, wali batatupa kie producer. They go, and then bakora editing. Nedi okiri yae. So, karunachi kuboli, akaswa kwa tebana, boli e producer. Nga tebati nkuboli, and then kabakore se urubu na ki. No, mimi niliuliza hapa, na sitaki kuenda kuuliza kwa producer. Iyo ni process ingine. Na hiyo maneno ifanya nini? Ishi hapa. So, kento kende toko kora tiyato kolebu ni gurupu tuwa teba. Nye karumu aroche na kii kente kengu chikia nengko kora iga. Mwango tebe va. Urepisi. Kwa tiyato kolega, tokolega. Ayavono kora ki. Na angu fili bube kusinika siyanya saye. So, nganyora niki arete reivektu musupati waka chakambe. Kire nko kekwete online. E gurupu kwa teba. Iti amusuri soko ita. Omo ebu mundo, nje tingo produce rende se grupu, yantura nyara ko produce is only what? E sauti ya ane.
etinto goite enini goitire na bono oitire oitire bono oyo etie bichuchu byatigere bigokora ki bichandigete bono roje so nikakuja nikatse ningasema siezi mwambia kitu chochote cause first of the time yona mtetingo sokinde gas korte ki ankate the story of tukameki group so nikadecide ku move nikaenda nikatoa songza tongsangu still tukiwa na wao ekerone na narusia matera na bateina no tingo cha kwa bana inu itukoke teni mbata kantu ketengo chikokora umusubati yiranete kero dikabwene te kwenda wonza bira libaga ai mugeta kaenda akaenda akakire group one group karonko boli kongo bateina ki ya yana to musubati o ai mugeta kateba rife rife ko tebana nje karo wanto mete wante betina no bwate kwende ton tebetinje ko kuza bira libaga seguru ese grupo ganyara batu wa reactions to what we are not together what kaba they know siwezi simamia grupu yenu peke yao ni peke yake na mwozo mimi ni mtu mwenye nilikuwa na nini tangu kitambo ma groups so nikanyora reaction yabo tiringi ya goche sendia karna borokina na sokirio otera na rusiki na rosiri ebicha so nilifanya nini nilinyamanza nikakuja nika inbox mmoja nikamwambia mimi with time ekero murarekebishe tabia zenu ndio nitakuwa na nyinyi lakini still am with you so ekero mutandoji manyani nonda asagetende pisi akakira ekero eka yakira ngachanganyora kurunzi ku muswati otebire na inambi ya soko chake e group yo kongoz ekero ige karane karanyora na arangiri mae e friend gete kurunga itwarusi ya matera nende isi e friend yae bona osoro otebana ne group twarosi ku mugwa como como gamba chenga kira dona kira final tukate soul story of minili switch off from the group yo group ade wale ai chai ani aiendere ya chiga tena na na boring kiwae ngaya ya kusinae kwa korete ki nae kwa gerete group ega konga batai wa ina ninji na ninji age tina ende bono te ko gendero nya tin korete ki tiyo na korete ku batai bi na yaya gendere group mini ko na nyinyi ese ngenjo korete ki inde pisi amangana arute tukuruense amo mara ho torro sogo ikira mara ho mbya mono nebu busukusane karura ina back so ndio nilikuwa nasema rafiki by the way wenye unafaa kutumainia Mungu peke yake ndio unafaa kutumainia kama uko na rafiki kuna vitu ambazo unafaa kushia na yeye akikuja kustukia kama umefanya vitu zingine eti kuna maendeleo wakati yako na reaction ya rafiki yani ako uigure bobe osire ko react vibaya wewe usimwari toso wako react venye ana react so what you do yaenda nje sabanya saya korokereri yako ara nayo so ko react hiyo ni character mbaya utaonyesha mbele ya watu sasa wewe mwajie Mungu na Mungu na yeye atafanya nini atamsaidia amanye na ki enda mwamunembe eratigaro si group na eratigaro si agantuka awe togelia atris nona karabantu bakugata na yaya onyo lengi gaiga no baramo nende gento agenta rosi ni gento kya mana tiga tokonya ne asubuamo anyway na sai tiga bakonya all right Beatrice the solo artist thank you so much by the now one friends barigo Togo chaka watayo mea friends in your personal life. Doye, mi bibi ntubijoti toko kora. Haibiyo kwa mwenyene yani projects zozote zimeunataka kufanya in life. You can't depend on your friends. Friends can change any time. Friends can be... Okay, friends nechiene michi nene. Onye kutete kumanya your haters are your friends. Umuntu kalisika ali mwenye akujua na kuonanga hapa online once in a while, that person cannot hate you. The only person yu mwenye na kuchuke is that person is around. Wale watu wenye walivono wakora, it's like, okay, inche what I love from a friend is competition. Competition is the best. Kero compete, iyo inaeleweka. That one, you can understand, and that one is good sababu umuntu kumotivate. That's kind of motivation. Lakini yu muntu kuiwenda mwamu sababu unaendelea usumuntu kumata inatitinchake project
Así que todo el mundo ve, ay, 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 todo tema, todo tema. Alguna será. Liba gako kote yenyewe, di uwa chile na yoni ingia, what if ura fixi metokonya ne, like, okay, eroro de tari kepebo aezi, aezi fikia, ile atuwa inyume fikia. Liba gari yoko wakani, usiko go discourage, usiko igubobe. Nki atako kote yengana ki, let's try, but nchi kakine ndi nebagi ntete tokonya ne, nchi timbu atikende, ne ritura fixi metusukume hii kitu. Kwa rari, kwa nini watu wa behave hivyo liba kako kuiwele nda mamu uchaka kuko break uchaka kuko wakire vikongo uchaka kuko yama gaya chokora nini uchaka kuligia bantu kubakani ulitika na nera hali igana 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 iga ole tachi story chita iyo creative ndo creative yani uchaka kuligichi adui siya hapa sani baga bandu uchakiri kuligichi adui orori lindo tuwalichi adui chinyingi liba kumu ndo okora iyo. Why can't you sit down? We will ring an a key. Onya nyarebo uchire ni idea riga. Kusa onya nyarebo succeed riga. Nchena kingo koran succeed. Habiri kubona bantu tuku na madui. Na by the way, we need enemies. We need enemies in order to succeed. Usipopata adui, then you should check yourself out. Lazima ujulize, am I really okay? Am I really normal? Like, am I doing the right thing? Sababu mostly watu wenye ufanya the right thing ndio wanakuanga na maadui, including friends wenye ni maadui. So if you are doing the right thing, manye box ya wechi enemy plus friends parechi enemy, hapo ndio wataja. Hapo ndio wechi ndamuamu, hapo ndio wataja. Ego, karibisha maadui. So Beatrice, like you, ulikuwa unafanya the right thing. You wanted to go somewhere, you wanted to upgrade. That's why ulipata uko na maadui. Oni za accommodate. Diye rumu wa accommodate chiadui ya kogera wako. And let me tell you, if there are people when you wanna boost what in life, when you wanna wasukuma in life, ni maadui. As you go, we need enemies. We need vantu vichi ndamuamu. We need wale watu wenye wako na wivu kwa maisha yetu. Ndiyo tuendele sababu, kama wewe hauna wivu, ego tetumokonya ne in general, God will bless you all. Lakini iliyo mundatua, abu ati ndamuamu akutaki, okonyo wanyasaya ya konyo kogu uplift, kamo bege taguangina asole, elindu yuwaro rengana ki, rorabu na nyasaya ya konyo kuinuruyo. Ailiyo mutakile tamawe, erabu nagendetu konyo kuproceed. Ailiyo mutakile toyo amawe, erabu nagendetu konyo kuprogress. You see? Na hivyo ndio live inakuanga nowadays. Squeeze na ninya site acheleweshangi malipo hapa duniani. Acheleweshangi. Malipo ni hapa tu duniani. One touch. Squeeze kwanza hivi kwa one touch. Ukongora mabe in the next minute unaona na mazuri ikinifuata. Unanifanyia mabaya, mazuri yananifuata. Mabaya, mazuri nakuja. Ayavona unabaki tu ukiwa uko stagnant. Au songi, you are not going anywhere. Baraka zinakuja zinanifuata, ulikuwa unasikia vibaya, Mungu ana block. Diliaye una block mtu, we Mungu ndiye anakublock. That's why nchena atigia bantuika. Ukiona kuna binadamu anapigana na wewe, achana na huyo mtu, usianze na eto chaka kuruana nere. Chinguruchi yago tigira nyasaye uvate chinguruchi yago, acha Mungu apambane na mtu. The only thing umuntora akore, nile kumuombea tu huyu adui wako mema, ama rafiki yako kumuombea tu mema. Acha tuzidi kuombeana. Acha tuzidi kuboostiana na hili tunezaenda faa. Una mwamuhusi. Anyways guys, for me nimeshukuru kabisa, tumehave a lovely day. Maria Joy Mukira Ateva, na wapenda tu bure na watakia usiku mwema gakima mbimbuya. Unajua sahi watu wamechoka. Abandi unantu we've been the whole day kungangana the whole day. Wano sahi, for us here, nime tebaumu sasa hii huko wako sawa, nitemeo chana. For us here ni almost saa 7:30. Tumengangana tu tuko hapa ndani na tutaendelea tu tutazidi. Meanwhile, siju nitawaacha na nani Mbogo Chire, Mama Belden Lenny. Should I hand over the mic to you? Alafu niache Beatrice, Beatrice utatake over. You'll be my host. Utachekova za host.
ngende ga kitata ga kinchi kubgike nande mutetere dia nego te bose ndona che bikondo tiana ndan chiko na che bikondo tata ay musa musa redia nengo redia nengo bose re mutetere dia bose el te ko bose tu ko imo el te ko bose tu ko imo ella ni ni nadie te coño porque de iría tarabuga evite mirar vas a cuenta combo Sasa mneza take over like Beatrice. Endelea kunihostia but sija leave. I'm just here. Aye, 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 unike. Jemaide. Kuna wezi vire ero. Jemaide. Tiringazizike. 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 Si ndorena ki ndorena ki ngui mamina manti mungu mamina manti mungu kuyendingu jira litano jira litano ego ere iti ya ego ere iti ya na ko tinga kito ko tinga kito omete nanya go isi biandero nuna kuna machi muta wanche mundi akiti kamata ya machi na masensi nje ya nanti ndigo isi mbake sugu kubona Ya. Eso es el día, no me tiene el montaño con Spirit, mami, como para atrandir, mamá, mugre, sabuño, mon Spirit. Intengo correr a guerra, Motiga ena keroche sage kumberte. Chijun que nadie en que comenta diga. Mongi wet. Eva no va, va mamá belde no nadie en que comenta diga. Ya ni
abasani aba bayito nonye tokomenya na barabu wese tokobera na barabu nita kiri tumanya na kitokomenya na abasani banga buna abayika nche ngorora ngane na mono mbyo munta akore ibintu byaye kubwa konya ku uniform umusani ni kesi akwenda ku chimoto ali gente ke kebenga ngia feli kwanyo rango ndita iyo manyite ndita iyo chikonya komosekerera kwa kidiye gento kia uko kwa munyanga musani tayo ndita iyo yushia yo ibintu byao ayebuyeka ondeta iyo woko anda woko kukwa manya naye weko kwa woko nyore benefit nero kwa nyore naye bika kwa kareki kwa nyore benefit wacha kunyora ngiginte kigya tubukire gyetire go chimoto kya chire eka kwa sumbukire ko rumaya gaiga ige steri eto kunya go trust nganyare be no musani one nyare be mundu ki ah ndeyi mbiri go chibyare tnandi ose mbiri go chibyawa abasani butambi na bubago tagura abasani butambi na bubago salia mbali gutaka barore munda kwiro otebanga utakonye ninki utakonye ngereke ubusanda bangi ga ngwe kubune dabukara te banga eje boyfriend naboko uru aya kogera nae wachi kunyitangasa ningi yeri nga yali kuchikomo manyira onyaya utachikomo te yuri je boyfriend yawo onye mutachi kunya gutara nae kwatambulise boyfriend yawo nga yali kuchikunye manyira Iye bintu binde tigabiba chisekreti ya chifriend cheiro. Mono mone binde bibire nga bide success fuwa sobu kima waito wa sifu wa tichipene viti ya sobu kima waito tigabiba sekreti. Yakine kinale komenta. Mboriga mama. Mboriga mama. Mama. Kwa te bide ti ui dabokara na ba ulitu boyfriend. Wano umanyete enze ya nenzenzi. Nenzenzi sana, lakini kote ya robi. Naweko ba nini dapo kara tante yu yone boyfriend ya aje. Ewe rende na etira, nende kuru mwenda ali wano nyore na asuma ili yone boyfriend ya aje. Kwa tima nyitima nganali kati ya engineer na dapo kara. Kwa ili uroche igongo kana kia kwa role di unganji. Aye, Beatriz, te ganará cuida en él. Si cuisio me da más, ya no más sense. Como sani o gare kuru mega go tukanga ningo buate, ahogo chungu sakabisa ebono ningo buate. Kanya como te ina inchi tingo re te kitim buate. Ibi tingo viratore no eno nira iniga iga. Abantu bakuru anirira mbaka achi boyfriend chiyo nira ini batanya kuumirana. Mwanya kuomira na lakini mwa post, mwa ramana, mwa kolao sijui nini. Mwanya kuomira na baisikabe mwa lenga basani lakini mwa ramana ilumu muramu tanya korora. Korori, nga yu mwisiko ya ondari weche kumanyiranga na watu mwamuroyo, onyo utoka kama tebeti. Use utoka posti, tista ili ili, alabago posa posti, mwa wakati ili, ujiteka kwa posti. Nga yu mwanda weche kumanyira, shuali. Kuna vitu vingine viko private, lakini watu wameweka wawasi. Wano nguboliga. Njenari kato wameni nyumbe ya ya mataibo. Aiga wane nyumbe ya unato wameni ya tega iganjitima iti story chiyao. Sometimes wano ngu nyako se katole sometimes wane gurupu gete ikato buwate wane ye kanisa. Eche ikirenya waru mundu nari kati ya ubuwato ya omotu wanyora ndiye kanisa alitu waka nerejibigicha. Chonyo remo na wabikire kuende na siyase jena nyalebo no yoneka aki. Na inche nyeti. Nuonge eche? Njeti ngo koke eche mana. Njibindu vinga wune vivyeche mnicha njeti imbu atiko nyakoke eche bindu vinga wune. By the way I'm the one mwanda ngole ingi yapi. Nje kunyakoke eche umonto nebani ingi ingi yeke mayana nebani ikiyo bulimu. Njeti imbu atichinsa jiyo koke eche. That's why I'm positive kunyakote ebani na kii. Bintu vinga bune biga abantu tigabatiga ne ko nyakore to busoku nende bintu bibi bire mono mono asaba gusiba ide wenye no muri korora nda mamu na asaba gusiyere sana sana iko kwa wakisi atu wa njengo tena ki omonde kere kwa nyorji gintu kinga bune ki na wate ire ngwa posti kwa kwani omonde yo makwana na bora kwa ne chigosoji nanna ge kwa naki ki kwara re gintu kurage chungusa kurake uniform o manye ne kine giye ke mene wosine tia obo kora. Okonyo romo ndoga abu bari nguse nuko raga na ichi furendi chinde baka na chibi jesiku isi kuno kuposti kwa acha kwanya raba posta ni.
kwamanya kw'umuntu kwage cyakira kumbe ngeri buna wage kwanire ni bantu barenge friend buse ko kwakemera ndiri cyumbi yakoyire stress kwa rwali ya depression kwa rwali nje bintu bingo mune bayi ni sifuatiri maneno kama hayo anelazi ni wakute andi to hand. Anyway, njera nkoro bwate nembe wano ende nakina ngo te abana kibono bwende ukiando bono ndaro tena wanda wikango kwanga kwanga advice yakora na ati umuntu igoro yekyo egi ke lo kyo kore ana ndo to stress busa nje manya nanna bago te abuta nakiyo ko te abuta mbe nje ni nyoro no muga kone ni nyago te ugira litu ko musani ugo na mu bwate nje buye kandare irorera na maisa ndari na ende banyore bai krasti na bare krasti bagambe bintu byabo imbonyore buronge iga abo no wanda anche lakini mangana yo ko yo yandi na yo gusalikira relation chaba no busani wa bantu bandi. Anyway mama Belden, ingekuwa tu wanawake wote wangekuwa kama wewe, by the way, dunia ingefanya nini? Ingeshuka sisi sote tufanye nini? Tuingie wao no yanko tevi na mangana ya relationship na mangana yo busani atorete ili stress ni vile makanga yotenganya Kenya. Anyway, tiga tu tuara basani basani tiga tu tuara basani Kenya tu kura nganya mutara kura guaka na madeni rofono ngayuguchi tingo anda China tingo anda China ay ani la mak sami at JP the island ati tata share link tena mwekele link link ingie yu baba tujui na hapa ndani no aye no aye iwege nto gategerere kiwe ngaikiaru kuru ngaikiage enda kochi alafu ndio unakuwa unaforo kutoka nyuma yako iwege nto kwa imo kendere baba uko kutika wana ba wero rubo kimo kubo kari wanza ika jeni ndia ndire mandale mechambu hata mani yankoro yano ah nche bono tinga likore meria kini dende ono with the time toko nyako shia na inu atirisi ngu nyako mbe kamura atirisi na abo mwale mehera liye sitata kukwena na gura te abantu maite by the way nkwante bige nduke tari kwango kisana eti trust ya bige katari raz motu waru mozani anda raz mo trust yu mozani by the way senari na imigete senari ngura te arana te abana ki nje mosani keta yoja kuongira ande ge yako gera onye nona abayiguli bane bonzi mbanga ono abayiguli bane bonzi mbali ko bangire te bya kurunze tingo cha kutwa ro mosani na nere go sena ki no given my family can't trust them go te go te go kuba te bi story ya nena eva nje go se pitrisa karengere ti tu set ege ndonda ke te nataka wa kie kile Kenya nimefanya na yale Mungu wenye amenipangia ndio na sakuambia na akorde etu se so kende yonki kitoko kora nebana tuage chivu use tuage chivu no mosani ogo leave it kira nyasae nyasae nero manyete kwa nini yenye mbanga nasema ogima waneno motigeire yeso yeso one nere chinguru omurai Omasano wono wono bonge bonge tanara ni manyete motorio nena lenente o manyira ya mambia yane no mogoria eron bolide tingo iroka sobo kima wane kia gera lena inje nyasae mubajani kinyo kere onge chinguru no kwera tincha gote liangwe inje no muña vive na weti geire sama boka ona ye eta ya yane
So, ndio nakwambia all tigera nyasae, musabe nyasae, akubwaterere egere none kero musanya gucha gakunya gukurunguja. Akunya gukungisha burungi gatete no bona ebu na yego no kwangu sita kurwenze yu siro siro toroka na pi. Sabe nyasae nza korokere. Akunya kupisha na bandaba, bagwate nji amonga amongo chini tu ayanda tawoi. Ego rumo ndogo fruto wa hongo tabuwe na yetiko reacti. Eka ra rumo chano nuli kuchimotu uga ika. Usika ra rolena successful nere sori. Uwe nito mugu atene inu ase inu babere. Atirisa karo mugu atera nire. Atirisa kentikia kuchiko rokana mugu uga ika nera kama watena ki. Etu akole tamo. Lakini ukipata mtu mwenye na kurusha mawe na ataki usimame kapisa kamwe. Uwe chalipu omba mungu. Mungu akuonekani. Ata ye mwenye witafika mahali. Aso oke. Arose na aye. Aje kwa tebando chukunu mundu unone angu unye kumuruta magina mundu upono na aruji nki angu unye wakora nki angu unye wakora. So, digato sabi nyasaya nyasaya tuwaro kere nitu manyemba sani kitubuate. Mutuwari shida, njebo nandiga ya farini bu nandiga. Iko bando kita malieta baka malieta male mwonsi. So, Beatrice, Nyanjama, Ifri, Nyanduko, Uchose. So, izo majina sotu ukitafuta utanipata home. So, yona sema, diga akuane oyo kukwana, akurutamagina oyo kukurutamagina, lakini with the time, atabaki tu eroro, katenini kako tebana, na avuli tena nyalewa tagocha kutenina. Bando mbali nga bako tituwa magina wako tebana, nubuibi bate birire tena waka paka chirisi nyomba, chichi kusie chigueta. Sometimes ya bando batei ubali nga na nichi ama shetani wako atene kikia kukarabaki andirete. No, kikuwa remo yomino yomu kire igoro, njene eno mkukone, mimi nafuatirianga most of the time mwa banda abe itiri challenges. Na nje banya kongomo ya triste. Oyo ka imokere ire na yu soa teba na kakine nje nda kito imokereli. To tebe ire na ante itengu mokereli ili yoko moro. Yoko mo. Yani yoko mo sekereli. Ndolo watana. Eee kaki. Kini kaku ire na kiki anse mwa njira wako likuru anse emo. Ora imo kani nona yu manjano koleki. Uwele. So. I mean. Ama yangu wa savera. Yangu wa savera. Okay. Mama Belden, akego, ntete Beatrice, age ndere kuhostie show, tuko na mgeni hapa, igoro nwari ngina intu, akuru kumachukisami, igoro nwari ngina intu, machukisami karibu sana, na otori ya igatoke ndere tie show, tuwari kukwa nireguru ya mangana ya abasani balitu bugate. Abasani tubwate ntabikiva bwate cyumeta abasani barokonya babwate ndamwamu abasani bari babwate ribero keraro cy'umuntu agendere ire ari ubugobe usikeraro cy'umuntu konyora ari opportunity umwakire bikongo bono machukisami ya karibu sana tiganeri bageri Beatrice de solo agendere ko host show I'll be back shortly, but tikatue machukisami ribaga, ara kwa ni abantu. Machukisami, you're most welcome. Machukisami, weke kamera ya goni, awa watu wa kuone, Beatrice, tinke tiku same kuona. Okay. Thank you so much. Take care. Asante. So, be a mona singing joy, my dingy. Now we go. Be a mona say, Moganda, the Goto Samia. You with the Mogotera, Mogata, Vandeva, Wata, Mario, Kiamaya. Thank you very much. Mama Belle ni hai because na endo chingi nyole ta se bali twaro twali ngena waro bubo mbiyange mbiyanga ora so egento karo ko kuba abantu enda mu mu so ne wije mbwate onzo iga tikanda so So, when I'm
erogere olova ebe chinka cheito ebe se our workplaces ani kirase roso ekero ya beiri genda mwamu iyo togo chatwa turaga ni toba so spiritual kero tuwa beiri spiritual binge turasa benya sai kagichenda mwamu ebe teri elie goita kose mwonto narora tuwale nda mwamu iye chuko korusio bogima I think that is the worst enemy lakini wanyene nda mwamu elie kogera Osuke motu, or from your comfort zone. Eko ka soga enda motu. Biko kento wate enda mwamu ere positive, nto wate enda mwamu ere negative. So, nto chenga kaka tuku kwa nilaba, ikaba wate enda mwamu ere negative, mo especially se binte, vika meipitoko kora, so menyete, segasi, asa mapenzi. So, nda mwamu nege ntekewe. Nda mwamu kere irase, teliku tiga bantu bagenderere. Nda mwamu ekole kusalie vinte vinge, tinchiko, teliku abantu morembe bale ngereli. Naboigo bakore, bakore vinto kore ngana na, nechinguru chiribabu ate. Abantu abange, Singin chujichinda mwambu wao toka gerete koseba koro rachire vinyore vinyoro. Aba ntoka nga bako lire vinte vinene. Maybe ya magacho. Maybe. Kari ya male mwini. Mwambu chire chinyinga saba nto. Meya ito. Olova aba nto basi minto basani. Aba iri. Yagera abantu abange mbali gukora ibintu noyo birabasikoreta no namagendera se binyoro bito na sichinka cyaito so agaro konyoro umu bisa usomo umuntu ore jealous just a friend who is so jealous one onyatali uyo urago ite koreke ne kereke korake lyo gukora ne chinguru chinene agarenda mwamwe munyare site Nyege kumuate muate. Kia garanki bono raki. Because yo soko gendera ko. Soko gendera ko tunga o. Yonko ndorirali ko senini. Nda muamu. You will just stay back. Lakini. O jine rota kere ko kwa. Chingu. Choko ko suguma motu. Musani o yo. Yo wate nda muamu. Nye taliko goita. Kolegas nomoki nere kali tukeri mo na acha kuligeri ate benga huyu buri okorara nkuja kumuigwere nda mwamu busa alafu acha tika mangana mange nere akore bunega nirie nere abe akubuyekane don't be back okumanya omuntu nako gwatwalirete nda mwamu don't otherwise don't even show was no manyete what's happening but the thing is you need to be so cautious as maybe as abasani munabo because yamangana arongo tarare agutara kera sokonyora maybe umuntu akugire tanda bwa muchiro te because maybe your other friend or whatever what you need to do is to just kunya kuligi kumanya the root cause of the jealousy then kwamenya kore cautious one kwamenya kore cautious inkelina tumanye tichi ndamwe muchinyenge chigo cha rako sena mangana ibintu chiga siga stoko kora se tumenye te nkalia onye na mangana chi kora garagera na kuwanje te gosali ibintu ebinge tikakora agera ovyo just jua maisha yako yani onye nukuragaragira ukoiga kora basakolete ibintu binde binkonyore kwa bekeru no nyanka baba ugutiga be yourself do your things peke yako ayabweka
tukunya kukwana kwa nevi ntubia koko korevi ntubine tika abantu bacha bash tokera. Then from there I think you lead your very good life provided itabu mwanto buwate nda muamu iliyoko ita because nda muamu nereko kwa kwa ya ita. Ege seke usingire kilike kura ateba na engareka. Engareka I think ine ya muabe nda muamu nero ya agarete bukaiya. So nda engareke yenge nda muamu nengia. Otherwise, you go detach from so many people from asikwari kucha kwa nda ku westeri chinsa chini inge nini wata wasani ya bange maybe kende kende keko at times it cuts friends kuruwa so regere yako ayo a time and space to go around rotate do your things properly muno takeire kwa kora. So Pietri singa ile ndabwo no kwake andage sendo chenga. Bono le pare kuba ya yese ya. Ah, no me puede. By the way, I'm fighting a very Marlavan. Who was a conyara? And then one of my two self, oh, Pishana Nevalimo, Conyor Rivalimo. Toromondo, Ago, Jerry will be Motiki Bunale, Gacogera. Ora bishane sometimes nero nyole kali olengenjere ndi so kubana basani talibo bintu lukana abantu bene to bena basani misa umsa te bango ngweta kabisa. Network ni kama imekaa mbaya. Sisi network yangu. Network yani rembo zina network yenu. Kuwe toko yenda kwa Syria, kwa Syria. So, by the way, kovano mosani tarikiwe, nuguita bantu ba mtoto kwenye tuguni yakotea. Kovano mosani tayento kirekiwe, lakini tiga tobe na basani, tuwa manya na mosani kyo tu bugate. Nabo kovano mosani lakini, kwa mle kunyorani urmenyere testresi, kunyora sometimes yani ukunyaku na kibono gaki. Kakina ngo tuwaru musani yu yae chee karansange na sinda atirisi yon tegera unangu koreteki. Unangu motegera webu ya. Najua, sisi watu wote vile tuku hivi, kila mtu wako na historia yake, anesasema kwa rafiki yake. Not even ni umu toyomu. Njelarate mbiro korosi ya basani, lakini tari nkorosi asobo, obo, watika na usina asobu ya. Kwa nyorana, ya rubi yoko mwenye nudisa itiri wakore hivi ya koreki. Ebi ya temiro kwa rako sometimes umuntu kukira na mbo saigo. Umuntu ika oso wako kukamba. Umuntu ika oso wako libi ntuki tehani boko nono kwa tena ki kumone none. Nkiboneke na kero kibono kia chakunya kumbuka tika nili. Kono kia kere tenka kwa raki. Ngachiko nini nyalebo mosani. No, tuwa pasa kwe iti ya sobo mabu hao. Aeteba mpijamono nyalebe nki ikahanya kuminyoka higo. Kanya kunyoko mnyokia mangana hiyo, nere inere eke ya ukiyae. Oma ite, onye tabu atike ya uyo, kiyo kukwara bintu binde, vivere vita tubira mkonye in life. Haba ante tubu ati chitari nchao hao. Koko rumu, nta kunyoko mnyokia mangana iti, urusi yao, iresi yunike. Urusi yesi yuniko, iresi musa, kako urusi yesi musa. Uliu chile kunya ira kuchia, asanya ira kuchia, usini sinya majukie. Motiga kwa levo. Eke ya kukera, enero. Igasia iru akole ki? Igasia iru akole. Noso wako kore kwenye kuru mego chuko mukiri munu oyo. Yata wukira
Jini mbuwa tu mwesu ani oyomu. Maka jayika na ya mwe karanzirinze na mwe kwane na mwe tebili. Malapa binte vio kukora mbili vilo unge. Charibu kwane hivu na hivu. Na kumbewa na kore. Kumbewa na mwe tebili vove. Ekerari tiyeru wiko mwenye na chio kire unkire la. Ina inuwe tia mwogo katepa na. Masa mbu jamu. Eke ya kogera. Umundo ya kere iku kire uikiraga higa. Iko neli baka kuanga nya. Iko li baka ngeire. Nge yaane. Maybe sometimes in which you go again to get the life as over my wow. Nisanero, Tabanaya, Timbucha with Umano Yakolik, Mono, your Nachakunia Gaia. So, Kukwarum on those kiddie distance. Thank God. Enderera. Onyoro mundu agusoka, mundu tabuga tinki yaku kuiraneri, na mundu okay. Onye kwandeteire, buya mona baba liringa ni buya mona kwaliringa ni liwo, na kwaliwe kwandindetera boigo, ndera na jori. Kwarali. Wakiriti omore mbasu asubu mawao. Chetindo chiko ze na mune kupisha na wantala kunya oteba na tinyaleba na ungiri. Tika akiri. Yunike. Nakore kia baba kuira nide baka. Karibu. Ese show. Still, duko ganiti kia baba. Thank you. Yeah. Thank you, my dear. Toke nre tu mocha ndraika nende machukia ateba na kukiriti ya nemiteri mojando wano nona ni kiriti ya nemiye sore kutari na inu mojando na kole etera kwa ragoka kwa tewa ninje nimbu ya tewe mozo nemiga ya nzemo kabisa muza une renta manjitina kia kiriri ya muza oo ewa ngundi tuwa rucha niteri ya mwere Uko sawa. Okay. Mai kinera bwe wateli oyo. Ah no no. Kuara kwani na jena kwa na? Apara jina te kwa gira ti angi. Elero corrente tu aquí eres sí, by the way, no hay ambitis ni camatari, ni nani, Caroline o Jesus, a tu parte visuria, o te va a ambitis, y un que de comedian, big brother Musa, en Sammy, much nice job, indeed, a network needs ya, que de ir a la network y a chandir curuor. No, chandir, network, chinchira irán a buya curuir Facebook, pues y ecua, ah. Anyways, guys, thank you so much. Thank you so much, Maiga. Thank you for to join the studio. To me, Changia Mingi, to me, Ongia Mingi, and to Alan, giving the wing. Wanna see what Tigango to Adi Giriavan to Badito, Tara, and Avara, and to Badito, she and Avara, giving to Windy to another Punacho, Rome market was to Adi in Goro Mimi. Do when you were shaving, giving it for getting giving one to Badiko. They had to work one at his story no more, and I would work an oinsias, and I've been to Windy with that. Musa na machuki sami kakinko batei thank you so much so wiki studio tika wana tokori wrap up
tuwa kiri nganya sayo mbiya mwono atuwa idiri mpaka tuwa kiri kinsa iti. It's been 3 hours and 30 minutes. Na shukuru Mungu ametufikisha wakati. Waone gento na ategi baliba towa cheti na baliba totegera. Thank you so much. Asoko stream. Andi mpaka mahali. Tuchito gende ready. Musa mambi mocha mapema kesho tuko na hot topic. A nice one since it's a TBT mambi kuruyechi TBT. Mambi tete kutunyori vinto viritu waka kore kare kere tuwa kavegira habana. Kere tuwa kachiri skuru. Buna bantu waka tachiri nse uchi skuru. Buna bantu waka kichi uniformu hiviraka. Buna tuwa kachorira maugesi uniformu nepasi. Ebintu ebingi muna tuwa abantu bandi bagakyesire korondo mambi ni mambo na TBT. It will be interesting and funny, by the way. Ila achebe funny. It will not be that serious, but it will be very funny. So thank you so much, Machukisami. Thank you for a little kuridhia, and I wish you all the best. Ila asimuchatu kazi kwa mpigo kabisa. Musa pia we na kutakia siku njema. Tuona nini kesho, and thank you so much. Thank you. Meanwhile, msisahau kusubscribe Negetinginye TV. Negetinginye TV page gari Facebook, mufollow na mlike. Kuna Yunuke the Comedian pia nini msubscribe pale YouTube. Negetinginye TV pia msubscribe pale YouTube. Again, Yunuke akuna page yake ya Facebook inajiita Yunuke the Actress Okendo Show. Na umogu mfollow na kulike. Caroline wajiza siyako teba koronda huu wakini remusa gaki. Mambie bebe Caroline wajiza siyo ndio kitusapua tunongelelea mambo na TBT. Kuna tuwa kae sokiri uchi skuru, kuna tuwa kae hili sukari, mtu kwa kamenili sukari. Kuna bao mama bari kutote inu na achiri uchi ya. Mutike chiyombe chiyo, mchira gili ni magorobango chani na mawele. Mori ni chinye ni magorobango chani ni nyama. Yani kesho ni matibiti tu. Kona sila wante mchumu toke makabisa. Thank you so much and thank you guys. Barimogu chukurara, have a lovely night. Although it's morning already. Na barimogu swache kasi, I wish you all the best. Na tunawaombe acha Mungu awabariki kabisa. Thank you. Ambieni watu bai Machuki Sami and Musa, please. Eh, bueno. Ngoja nandi wega kare kata pigi ntindi. Ngoja mabi nonga kare kiko. Nonga kare muna mongko yu raiga. Nonga kare na inwa. Kambisa yu. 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 Yeah. Di mana mana tu kita kali itu kita tu ada suku mah. Nah itu yang betul mana yang dia nak hijau itu mana kira suku kuan dah tiar allu esja. Terus no way tu lah dua way dah tu kan. Tu sembilan tu stay with them. Kebisa. Salam dia mana. Thank you Ryan. Have a nice day.